Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mpenzi wa nafsi zetu, tuko mbele zako mchana huu wa leo kwa kibali na kwa neema uliotujalia. Majaliwa haya makuu si bure, ni kwa ajili ya utumishi wako. Umehifadhi maisha haya kwa makusudi ili utimize kusudi fulani uliotuletea hapa duniani. Siku hii uliitenga kwa ajili ya tukio hili kwa ajili yetu. Ina maandiko fulani ambayo ulijua ingesoma kwa tukio hili, na ina watu wa kusikiliza na kulipokea, na hivyo yote kwa utukufu wako Bwana. Tunaomba usitupungukie wala usituache katika ibada hii ya ndoa. Onekana Bwana Yesu ukiwahudumia watoto wako sawa sawa na ukarimu wako wa kimbinguni. Wewe ni mwema sana kwetu. Tunakushukuru Bwana kwa jambo hili, na umetupa neema hii kuona ujumbe wa saa na kusimama kwa msaada wako hivi tulivyosimama kwa umbali huu. Tunakushukuru. Zimepita dhoruba nyingi sana katika imani hii zikipepelusha mtumbwi huu, lakini Bwana Yesu hukutuacha peke yetu kama tulivyowafanyia wale wanafunzi. Hukuacha peke yao, walikuwa wamepanda mashua hiyo uliowaambia waingie, nawe ukapanda kilimani huku macho yako yakiangalia wanakoelekea. Hivyo ndivyo umetufanyia Bwana. Hata ibilisi alipoapa kabisa kwamba atawaangamiza hakuweza kabisa, kwa sababu macho yako yalikuwa pale. Ni hatua moja mbili tatu ulikuwa umeshafika pale baharini, na ukaanza kutembea kando yao ukiwachunga watoto wako. Na walipokuona walidhani ni kivuri, na ukadhani mzimu, ukasema changamkeni, ni mimi, msiogope. Ndipo tunapata faraja tunapoona huko kando kando yetu, tunapohisi uwepo wako. Baba, tunakushukuru pamoja na majaribu yote na upinzani wote na upepo wote, bado ungari uko pamoja nasi. Ndipo Petro akasema, kama ni wewe niite nije, na ukasema njoo, na akatembea alipoona shaka katumbukia. Jalia tusione shaka kwamba tumeitwa na wewe katika wakati huu. Hii ni zamu yetu tayari. Baba, watu wamemaliza zamu zao. Petro alimaliza zamu yake, Paulo alimaliza zamu yake, Ruth alimaliza zamu yake, Weza alimaliza zamu yake, na Branham alimaliza zamu yake. Hutainua mwili wa Branham uje hubiri tena bahari. Huu ni wakati wa bibi harusi kutumia mwili wa bibi harusi, lakini Mungu yule yule wa Branham yuko pamoja na bibi harusi akihubiri ujumbe ule ule, akirudia sauti ile ile. Roho na nabii na bibi harusi wanasema jambo lile lile na ambalo tayari limeshasema kwa neno la Mungu. Tubariki Bwana Yesu, kwa kuwa tumejikabidhi kwako. Wewe malaika uliongoza ujumbe huu, uliongoza wana wa Israeli, na umeonekana tena katika wakati huu baada ya miaka 2000 waziwazi ukipigwa picha na vyombo vya kisayansi, na umeonekana na macho ya kibinadamu. Nasi tunakushukuru. Njoo uhudumie watoto wako asubuhi ya leo, njoo libariki neno lako. Tutasoma tu kama tulivyoenda darasani, mtu yetu aweze kusoma, lakini mwenye kulifasiri neno ni wewe. Njoo lifasiri katikati yetu, kulifanya liwe hai, katika jina la Yesu Kristo tunakabidhi yote kwako, amen. Mungu unawabariki sana. Tusome Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi ule wa 33. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi ule wa 33. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mme ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama mili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Ufunuo 10:7, itakuwa tumemaliza. Ufunuo 10:7. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Bwana Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Naombeni tuketi wapenzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka niongee na maharusi mchana huu wa leo juu ya somo zito sana. Ni somo zito sana, wenda hata tumelifanya ni la kawaida, lakini nataka nikuletee somo zito sana. Ndoa ni somo zito sana. Wote tumekaa hapa tumekuja chini ya ndoa. Kwa ndoa si kitu cha ovyo. Ndoa ni kitu muhimu sana na kizito sana. Hata Mungu akaweka agizo akasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo ni somo, ni moja ya masomo yenye utata na ubishani mkubwa ulimwenguni, miongoni hata mwa wahudumu na wanatheolojia. Lakini hata hivyo, katikati ya shida zote hizo na uelewa mbaya au tofauti tofauti, bado kuna ukweli mahali fulani. Na kwa msaada wa Mungu tutaweza kupata ukweli huu asubuhi ya leo, kwa sababu Mungu aliahidi katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa kuwa tayari kupiga baragumu, siri yote ingewekwa wazi, ingetimizwa. Huu ni wakati wa sauti ya malaika wa saba. Alisema katika siku za sauti, kuonyesha kwamba itakuwa ni wakati ni sauti nasikilizwa. Ni sauti. Jina la Bwana barikiwe sana. Yesu wakati yuko hapa alisema na kondoo wengine ninao. Alikuwa upande wa wana wa Israeli, kwa taifa la Israeli, lakini akataja na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Si wa Kiyahudi, si wa Ibrania, si wa Israeli, bali wa mataifa. Na kondoo wengine ninao, nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Amina. Ndipo watakuwa na mchungaji mmoja, na watakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Kwa hiyo katika siku za sauti ya malaika wa saba, siri ya Mungu ingewekwa wazi. Na jambo la ndoa na taraka ni moja ya siri ambazo zimekuwa siri vizazi na vizazi, lakini Mungu kwa kutupenda ametufunulia na kutujulisha siri hii ya ndoa na taraka. Bwana atujalie sana. Kwa somo langu kichwa kitakuwa siri kubwa iliyopo katika ndoa ya mwanaume na mwanamke. Sio siri kubwa iliyopo kati ya ndoa ya jinsia moja. Ni ndoa ya mwanaume na mwanamke. Ndivyo Mungu alivyoweka. Ila shetani yeye ni mpotofu. Huwa anapotosha kile Mungu amefanya. Aliumba mwanaume na mwanamke. Hakuumba mwanaume na mwanaume wala hakuumba mwanamke na mwanamke. Aliumba mwanaume na mwanamke. Jina la Bwana barikiwe sana. Na alianza kwa kumdhirisha mwanaume, na ndipo baadaye akasema si vema huyu akae peke yake. Jina la Bwana barikiwe sana. Si vema huyu akae peke yake. Maana yake haifai huyu akae peke yake. Si jambo zuri huyu akae peke yake. Haipendezi huyu kukaa peke yake. Si sahihi huyu kukaa peke yake. Amina.
haifai huyu kukaa peke yake. Japo baadhi ya itikadi za dini wanaweza wakawaambia watu unapaswa ukae peke yako. Maandiko yamesema haifai mwanaume kukaa peke yake. Huwezi kupingana na kile Mungu amefanya. Mungu ndiye suluhisho la mwisho kwa kila jambo. Na ni nani aweze kufanya bora zaidi ya Muumba? Ni nani mwenye dhamba thubutu kusema Mungu alivyofanya si sahihi naweza kuboresha? Mungu peke yake ndio yuko sahihi. Kila njia mwanadamu iwe uongo na maneno ya kila mwanadamu yawe uongo, ya Mungu yawe kweli. Na siku zote ya Mungu yatakuwa kweli. Na tunarudi hapa ambapo ni jambo zito ambalo Mungu ameliweka au siri nzito kuhusu ndoa ya mwanaume na mwanamke. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa msaada wa Mungu niko hapa niwaleteeni jambo hili enyi maharusi. Na leo niko nazungumza na maharusi, wengine wote sisi ni mashahidi tumekuja tusikilize mausia ya Mungu juu ya kijana wetu Evaristi na dada yetu Tusekile. Jina la Bwana barikiwe sana. Hata ningekaa nao kwenye ofisi na ningewasomea maandiko haya. Lakini kwa kuwa tuko na sisi kuunga mkono tumekuja tusikilize mausia ambayo Mungu anawapa kupitia watumishi wake hawa vijana ili wakayaishi. Imekuwa ni jambo gumu na zito, namaanisha imekuwa ni jambo gumu na zito watu kuchukua neno la Mungu kama lilivyo. Walofauru kuishi ndoa kwa usahihi ni wachache. Zaweza kufungishwa ndoa 100%, lakini watakaofauru ni 2% katika 100%. 98 zikafeli kabisa na zilihubiriwa neno na zikanukuliwa maandiko na zikawekewa maagano na zikakiri maagano na kuapa mbele za Mungu, lakini haikupita muda zikaenda kombo. Huu ni mtihani mzito juu ya swala la ndoa. Yaonekana kitumbua kimeingia mchanga juu ya swala la ndoa duniani kote. Ndoa hazisimami, zinafundikishwa madhabahuni, zinafungishwa mbele za uwepo wa Mungu, lakini watu hawaendi kuzishi. Tuko na wakati mbaya na wa ukaidi, wakati wa kizazi kibaya kisicho na hofu ya Mungu. Tunaishi wakati huo. Ni mbaya kwa asiamini, lakini wakati mzuri kwa mwaminio. Ni wakati wa giza sana, pia ni wakati wa nuru sana. Vyote viwili viko wakati mmoja. Amina. Inategemea wewe ni wa aina ya mbegu gani? Mbegu ya nuru au mbegu ya gizani? Na Mungu ametangaza leo katika Isaya 65 kwamba kutakuwa na mambo mawili. Kutakuwa na giza juu ya kabila za watu na juu ya wanadamu duniani, na kutakuwa na nuru kwa wateule. Na akasema ondoka ukaangaze maana nuru yako imekujia. Lakini giza linafunika kabila za watu. Tunaishi wakati ambao kuna mkandamizo mkubwa wa hali za maisha ya kiroho. Yaonekana kuna nguvu kinzani inayodhurumu utu wa mwanaume na utu wa mwanamke. Wangatamani kila mtu aishi vizuri, akionekana kuna nguvu pinzani inayowafanya waishi tofauti na vile inavyopasa kuishi. Leo tunaishi wakati mbaya sana ambao ulishawahi kupata kuwepo juu ya uso wa nchi. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mtu yeyote aliyewahi kuishi kwa wakati kama huu tunaoishi au kwa hali hii tulionayo ndani yake. Lakini Mungu nashukuriwe, katikati ya fujo zote hizo Mungu aliahidi kanisa lisilo na ila, kanisa tukufu lisilo na mawaa, lisilo na makunyanzi lingejitokeza wakati huu mgumu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amen. Somo hili la ndoa ni somo zito sana na takatifu sana. Lakini watu wengi wetu tumelichukulia kiwepesi wepesi. Na tunaona ni la kawaida tu. Mtu anaweza kaoa na asijali na kaacha na kaoa kesho, kaolewa na katoka na kaenda kuolewa tena au kabaki hivyo na kaoa tena au kaolewa tena. Hali imekuwa halina, kama vile halina maana. Watu wanabadilisha wanawake kama nguo, leo uvae suti hii, leo uvae nyingine. Ni wakati mbaya.
na wanawake nao wanabadilisha wanaume jinsi hiyo, tuko na wakati mbaya sana sana sana. Ni wakati wa kusikitikiana moja kwa mwingine. Mungu natusaidie sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Nabii anatuambia ndoa ndio desturi ya zamani sana ulimwenguni. Ndoa ilitekelezwa kwanza na kuidhinishwa katika bustani ya Edeni na Mungu mwenyewe. Unaona? Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Ndoa ni jambo zito kwa Mungu kuliko vile tunavyolichukulia. Ndoa ni jambo takatifu sana kuliko watu wanavyolidhani lilivyo. Ndio maana Mungu aliagiza kwamba ndoa naheshimiwe na watu wote. Shida leo, watu wengi hawafahamu ndoa ni nini na hawajui umuhimu wa ndoa. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo katika dunia hii. Ni muhimu sana kufahamu kuwa ndoa ni nini. Wengi wetu wanaingia katika ndoa bila ya uelewa, bila ya ufahamu mzuri kuhusu ndoa. Kwanza huna budi kufikiria kwa uzito kwa nini Mungu aliwekea viapo ndoa. Aliwekea nadhiri. Akawekea ndoa maagano. Kwamba lazima watu waape. Mungu alishakataa usiape kwa mbingu, wala kwa kiti chake cha enzi, wala kwa dunia, wala popote na kwa kadhalika. Lakini ameweka viapo kwa ndoa. Na akasema anachukia watu kuachana. Jina la Bwana barikiwe sana. Wengi wanachukulia ndoa kuwa ni jambo tu la kawaida, la kuoana na kuwaleta watu duniani. Hilo tu ndivyo wanavyoelewa. Sipingani na hilo, lakini ni zaidi ya hiyo. Amina. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Ndoa si kama aina ya chakula au aina ya milo, kwamba naweza kula leo maharage na kesho nikabadilisha nyama au kitimoto. La, ndoa, amina. Ndoa haiko hivyo. Ndoa ni jambo la maagano. Unapooa mwanamke wa namna fulani, ni huyo huyo hata kifo kitakapowatenganisha. Hubadilishi kama milo. Huyo uliyemchagua wewe ndio huyo huyo paka kifo kitakapowatenganisha. Hivyo ndivyo neno linavyotaka. Hivyo ndivyo ndugu yangu Evalesti na dada Tusekile mnavyopaswa muishi. Na ndio maana nawahusia hapa kwa neno la Mungu, mjue kwamba mnaenda kuingia kwenye agano la milele na kufungana paka kifo. Amina. Kwa hiyo si jambo la kwenda ovyo ovyo. Ni jambo la kuichukulia uzito kabisa. Wala ndoa sio jambo la kuonja. Kuonja onja na kuona kama inafaa au haifai. Alafu kwamba ukisha onja ukiona haifai uachane nayo. Na ukiona inafaa uendele nayo. La, ndoa ni agano la milele mbele za Mungu. Mara unapooa au kuolewa umeolewa. Unapooa umeoa na unapoolewa umeolewa. Ndoa ina viapo. Na katika ujumbe huu hakuna neno kwetu taraka. Kwa waaminio. Haipo. Ukishaoa umeoa. Hakuna taraka. Taraka ni kifo. Hakuna mwanadamu wa kukuandikia taraka. Mungu ndiye anaandikaga taraka kwa kifo. Bwana tujalie sana. Kwa usijidanganye kwamba nina makaratasi ya mahakamani ya kisheria kwamba niko huru kuoa au kuolewa. La, mbele za Mungu wewe ni mke wa mtu, wewe ni mme wa mtu. Na ukioa mwingine uko katika uzinzi na utahukumiwa. Uwe unataka hivyo au hutaki, Mungu amesema. Mungu hategemei kwamba usipoamini amekwama. Usipoamini umejikwamisha mwenyewe. Mungu anadumu wa kuaminiwa. Kwa unaweza kuwa shujaa na shupavu na jasiri wa dhambi na kutotii maonyo ya Mungu, bado wewe ndio utapata shida. Mungu atabaki kuwa Mungu na kweli tabaki kuwa kweli. Ni kama tu ungeamka wakati mmoja uchanganyikiwe na useme jua nalikomesha litachomoza kesho, litachomoza. Kwa sababu Mungu ameweka utaratibu huo, huna budi kufuata utaratibu huo.
kwa ujinga wa akili zilizopumbazika waweza kuingia gorofa ya chini ya giza, ukafunga madirisha na milango kwamba hakuna jua, hata hivyo lipo linawaka. Ni wewe tunajipumbaza. Ndivyo neno la Mungu limesimama. Waweza kukaidi ukafanya vyovyote vile, lakini kuna siku utatoa hesabu juu ya maisha yako kwa neno ambalo Mungu ameleta duniani. Hakuna kuepuka, hakuna udhuru. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Ndoa sio kiburudisho. Amina. Ndoa ni jukumu, tena jukumu zito. Kwa si jambo la kiburudisho kwamba nitaburudika burudika, la. Ndoa ni jukumu zito, ni jambo unalojitolea kabisa kwa mwenzio, unalazimika kufanya mambo fulani kwa ajili ya mwenzio, na wakati mwingine unalazimika kutokufanya mambo fulani kwa ajili ya mwenzi wako. Ni jambo la kujitoa sadaka kwa mwenzio. Ndoa ni jambo la kukabili jukumu zito sana mbele za Mungu. Ni jambo la kujinyima baadhi ya mambo na kujitolea kabisa kwa mwenzio. Ni jambo unalojifunga kwalo muda wa maisha yako yote ya hapa duniani. Jukumu hili limebebwa na upendo na imani kubwa. Msingi wa ndoa ni upendo. Amina. Wanaofaulu jukumu hili ni wachache sana. Nimesema ndoa si kiburudisho kwa sababu wakati mwingine mwaweza kupitia nyakati ngumu za zoruba, za migongano, za kusuguana, za migogoro, kwa sababu upepo utapita, nanyi ni kama miti miwili iliyosogeleana siku zote, lakini upepo kipita miti hiyo yaweza kusuguana. Kwa hiyo sio kiburudisho ndoa. Nabii anatuambia, sikiliza kwenye ujumbe wa kimo cha mtu mkamilifu aya 44. Sasa hivi kabla hujafunga ndoa, ndugu Everest na dada Tusekile, kila kitu ni sawa na ni kizuri sana. Lakini baada ya kufunga ndoa, basi taabu na majaribu ya maisha yanaingia. Hapo ndipo huna budi kuwa na upendo sana hivi kwamba mnaelewana. Akikuvunja moyo na ukamvunja moyo, mngali mnaelewana. Ndoa sio kiburudisho. La. Ndoa ina milima na mabonde. Ndoa ina mashimo. Ndoa ina vikwazo vingi. Hamna budi kushinda. Hivi mlivyokuwa kwenye uchumba, kila kitu kikuwa sawa kabisa. Wote mlikunja kucha zenu. Ilikuwa hane, switi, nini, kila kitu kiko sawa. Lakini baada ya kuoana utaanza kuona Tusekile ni nani. Na Tusekile ataanza kuona Evaristi ni nani. Ndipo kila mtu atajiumbua vile alivyo. Ndipo inapaswa uikabili ndoa kwa upendo zaidi kuliko hata mlivyokuwa kwenye uchumba. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Mimi niko hapa, nina miaka ya kutosha katika ndoa. Kumbuka tumeshatembea na mke wangu katika milima na mabonde, na tunaelewana. Pamoja na vyote na zoruba na misuguano, bado tungali tunaelewana na tungali tunapendana, pengine zaidi kuliko tulivyokuwa hapo nyuma, kwa sababu sasa tunafahamiana. Namfahamu biara mke wangu, yeye ananifahamu. 95 mpaka leo ni miaka 20 ngapi? 29, kitu kama hicho. Nina miaka 29 kwenye ndoa. Tungali bado tunapendana na tunakanyagana pamoja. Nikibandika mguu nikitoa, yeye anabandika pale. Alishanielewa, ananifahamu vizuri. Napenda nini, nachukia nini, na nyakati zangu nzuri na nyakati zangu mbaya alishanijua. Na mimi nishamjua namna hiyo. Na tunajua jinsi ya kuchukuliana moja kwa mwingine. Sisi ni wazoefu kwenye jambo hilo. Kwa Evaristi naweza kukushuhudia hapa, kwa msaada wa Mungu na kwa uzoefu ndio nao katika ndoa. Na ni ajabu sana mtu anakuhubiria ndoa hajaoa. Uko tayari kumswali, ulijua hayo mambo wapi? Tunahubiri kwa uzoefu, kwa sababu tumeishi. Tunajua ndoa ni nini, kwa sababu tuko ndani yake. Kukabiliana na jukumu la ndoa manake nini? Tuko ndani yake. Tulisha luka vihunzi vingi, vigingi vingi,
tulisha kuwa mashujaa, tunaweza kuwasaidia vijana wanaoana kwa ndoa inaenda namna hii. Si kwa kusoma tu maandiko bali kwa kuishi. Tumeishi ndoa, tunafahamu ndoa ni nini. Tunaweza kuwawekea mfano mzuri kwa kuwa mnatuona kwamba tunaendelea vizuri. Bwana ubariki sana. Amen. Kuondoa sio kiburudisho ndugu yangu. Ni jukumu. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Ndoa sio shukrani wapendwa. Ndoa sio jambo la fadhila. Kwamba oh, jamani namuonea huyu kaka huruma. Unajua wadada wengi hawajawa tayari kuolewa naye. Nimeona huruma kwa sababu nishaona ni mwema, alinipaga na kitu fana zadi fulani. Nimeona tu na mimi nimshukuru kwa kuolewa naye. Sio. Ndoa haiko hivyo. Sio jambo la fadhila. Ah, nimeona nimhurumie huyu dada, amekaa muda mrefu na umri unaenda, basi acha nimchukue tu, nimuondolee upweke. Sio hivyo. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Haleluya. Ndoa ni jambo linalohusu Mungu. Kwa sio matakwa ya mtu, ni agizo la Mungu. Mtu atamwacha babaye na mamake na kuambatana mkewe na watakuwa mwili moja. Ni jambo ambalo uwe unataka hutaki, umri ukishafika ni hali ni njaa inataka mwenzako. Waweza kuwa nyumbani binti, una kila kitu nyumbani kwa baba na mama, husumbuki chochote, unalishwa vizuri, unavalishwa vizuri, lakini utafika mahali nyumbani pana kinai. Hilo ni jambo la Mungu alishaliweka. Na utaona kila kitu kwako hakina maana. Huku kuna kila kitu, kuna magari, kuna nyumba nzuri, kuna kaka wazuri, kuna dada wazuri, kuna mama mzuri na baba mzuri akupendaye na aliyekusomesha. Itafika mahali nyumbani pana kinai. Unataka uende mahali fulani. Hiyo njaa ni nini? Ni kuonyesha ulitoka mahali fulani. Wewe si wa hapo. Hapo lileo kwa muda tu. Basi muda umefika uende kwenu. Na kwao kwa mwanamke ni ubavuni mwa mwanaume. Lazima pate mahali pa kwenda. Mtu ambaye atampata kuwa ni mume wake na mume atampata kuwa ni mke wake. Hivyo ndivyo Mungu ameiweka. Huna namna. Ukisema na kasi olewi utakuwa kahaba hapo kwenu. Utaleta watoto na wajukuu hapo kwenu. Haipasi uwe hivyo. Lazima ufuate utaratibu wa Mungu. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Ndivyo ilivyo. Huna budi kurudi mahali ulikuwa tangu mwanzo. Tangu mwanzo mwanamke alitoka kwa mwanaume. Dhambi kaleta vurugu, tukazaliwa hapa na pale, ndipo tunakuja kutafutana. Ndipo mwanaume abidi afike mara mtafute mwenzi wake yuko wapi. Na ukimpata mwenzi halisi yule ambaye ungekuja naye hata kama dhambi singekuja, ukimpata mwenzi halisi, amina, utaishi naye vizuri. Hata nabii anasema hata kwenye kifo bado hakitawakomesha kwa sababu utakuwa naye milele. Kwa hata sio mwisho wa kifo, baada hata mkiachana katika fua mbele za safari huko mtakuwa pamoja kwa sababu litoka kwenye chanzo kile kile. Bwana Yesu abariki sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Amen, amen. Ndoa si jambo la kukurupuka kwamba una toka from nowhere, umelala, mkaota ndoto, kaamka, ukaoa. Sio hivyo. Kuoa ni jambo la mikakati. Thabiti. Ndoa ina utaratibu maalum. Ndoa ina vigezo na masharti kuzingatiwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Unapaswa uliendee kwa maombi. Hivyo ni vigezo na masharti. Kwa hiyo si kukurupuka tu. Unamuona tu fulana sema nataka ni moyo. Sio hivyo. Unapaswa uliendee kwa maombi. Unapaswa uliendee kwa kushauriwa. Unapaswa uliendee kwa unyenyekevu, kwa busara, kwa kicho cha Mungu. Ukijua kwamba unaenda kujifunga kwa viapo mbele za Mungu na mtu huyo. Muda wako wote wa maisha yako hapa duniani. Ukichagua vibaya, utajitesa. Sasa mbele itagoma. Mbele itagoma tu. Ukichagua vibaya utajitesa na wakati mwingine utayangamiza maisha yako kwa kuchagua vibaya. Kwa hiyo huna budi kuwa mwangalifu kabisa. Amina.
Sikiliza hapa kwenye ujumbe wa maswali na majibu wa mwaka 64 mwezi wa 8 tarehe 23 jioni. Aya 60. Mwanaume anayetaka kuoa yampasa kwanza aliendee kwa maombi. Haimpasi kuchagua mwanamke kwa kuwa mrembo, kwa kuwa warembo upande wa nje, lakini warembo upande wa ndani. Mtu atakayekuwa mama kwa watoto wako. Kwa kumchagua mama wa watoto wako sio jambo la ile mama. Umeshaona? Kwa si jambo tu la kuamka na kusema ni huyu. Aa, lazima ulikabidhi kwa Mungu kumpata mwenzi sahihi. Mtu ambaye mtapendana daima maisha yenu ya hapa duniani, katika vikwazo, katika zoruba zote, bado mtastahimili hizo zoruba na kuvumiliana na kuchukuliana. Mtu ambaye ni mwenzi kweli kweli. Mtu ambaye unampenda fika. Mtu ambaye unamwamini fika. Huwazi atakuchinja usiku ukiwa umelala. Huwazi atakuwekea sumu kwenye chai. Ni mtu ambaye unamwamini kabisa kabisa kabisa. Wazia huyo mtu sio binamu, wazia mtu sio mchomba, wala sio ndugu yako katika hali ya mwili, ya jinsia ya kawaida ya mwili. Huyo ni mtu tu, kilichounganisha hapo ni upendo tu. Na imani, kwa sababu upendo huleta imani. Amina. Na imani inadhihirishwa katika matendo. Vile unatakavyomtendea. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo ninyi ambao mnaishi vibaya, mmechukiana, mmepoteza njia, mmepotea njia. Rudini mtafute njia wapi mepoteana. Kwa sababu kicho waunganisha ni upendo. Msingi wa ndoa sio pesa. Msingi wa ndoa sio urembo. Wala sio mabega mapana. Na jamana kichana nywele vizuri na kadhalika, na unapiga sukastrika zuri, sio hiyo. Msingi wa ndoa ni upendo. Unampenda, hujui kwa nini unampenda. Hata sema sababu gani na hata sijui. Lakini nampenda. Wenda hata kuna warembo wengine kumzidi, lakini kuna kitu ndani yako kinampenda. Hata hujui sababu ni nini. Sasa ukimpenda kwa ajili ya urembo, siku urembo kisha ndio mwisho upendo. Kwa hiyo unampenda kwa sababu hujui kwa nini, lakini kuna kitu moyoni mwako unampenda. Vipi kama ulimpendea urembo, tumashavu tumejaa saizi tusekile, yuko vizuri na wakati wake mzuri wasichana, mrembo kweli kweli. Na ndipo kampendea huo urembo. Ndipo baada ya mtoto wa kwanza wawili, mashavu yanabonyea na meno yanatoka. Na ulipendea urembo. Inakuweje hapo? Ndugu yangu Evaristi. Nawe ulishikilia tu urembo. Urembo utafifia. Ulimpenda umbo fulani. Maumbo yanabadilika. Kisha kuwa na mtoto wa kwanza wa pili, umbo linabadilika. Alikuwa namba 8, namba 9, anakuwa namba 9. Alikuwa namba 6, alikuwa namba 8, baada ya watoto wawili watatu anakuwa namba 9. Anaja huku juu, huku chini anakuwa mdogo. Na ulipenda namba 8 na namba 6. Vipi hapo sasa? Jabidi unampenda, hujui kwa nini unampenda. Siko urembo alionao, bali kitu fani moyoni kinampenda binti huyo. Na unaacha wengine wote na unaambatana naye na unasema huyu nakufa naye. Hiyo ndio yenyewe. Kama haiko hivyo, afadhali uahirishe hapa hapa. Tutakula wali, tutakunywa na soda, na basi utakuja upate mwingine. Kama dada haiko hivyo, afadhali muahirishe. Lakini kama nampenda hujui kwa nini nampenda, afadhali muoe. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Jinsi Mungu alivyo mzuri. Mungu aje kutuficha chochote. Ukitaka kupotea ni wewe mwenyewe. Utapigana na njia iliyojaa nini, vichaka kwenda kuzimu. Lakini njia ya Mungu iko wazi, wazi. Watu wanajipoteza wenyewe kwenda kuzimu. Mungu hapeleki mtu yeyote kuzimu, ni watu wanajipeleka wenyewe. Kwa sababu neno la Mungu liko wazi. Unapaswa tu ulitii neno la Mungu. Kwanza wazia, Mungu mwenyewe ndiye aliyekuleta, na Mungu mwenyewe ndiye anakuonyesha namna ya kuishi vizuri hapa duniani. Kwa nini unajitafutia njia ya kujitesa? Kwa sababu hata mbele hujui. Anayejua mbele na nyuma na kote kote ni yeye aliyekuumba, na ndiye anakuambia njia nzuri sahihi ya wewe kuishi. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mnampenda? Kwenye ujumbe wa Waebrania mlango wa 7, sehemu ya pili, aya 362. Ndoa ni ya kuheshimiwa. Bali inapaswa kuingiliwa kwa maombi na kwa uchaji. Na upendo halisi wa mwanamke huyo utawafunga pamoja milele. Kuchagua bibi harusi, aya 47.
Sasa ni jambo zito sana tunapoenda kuchagua mke mwanaume, kwa kuwa nadhiri hapa ni hata kifo kitakapo tutenganisha. Hivyo ndivyo inavyotupasa kuidumisha. Nawe unaweka nadhiri hiyo mbele za Mungu. Kwa uiweki vichochorona uwapo, unaiweka mbele za Mungu. Amina. Nadhiri yoyote ya kweli ni ile iliyowekwa mbele za Mungu. Zamani hata ilikuwa Nazari akisema kitu kwa kawaida sana, niapie mbele za Mungu. Ukishamwapia, Mungu amekamata. Jina la Bwana barikiwe sana. Binti alikuwa akitoa nadhiri na wazazi wakaisikia wakamkubalia, basi nadhiri hizo zilithibitika. La, alitoa nadhiri zisizo sahihi na mbele wazazi wakamkatalia, hazikujaliwa nadhiri ziwazo zozote. Kwa swala la ndoa tuna wazazi aina mbili, mzazi wa kimwili na mzazi wa kiroho, mchungaji. Unaweza kufanya nadhiri na mchungaji akaona sio, na mbele mchungaji akaikataa. Amina, tutaona hapo mbele mchungaji ana nafasi gani katika ndoa. Leo tunalaumiwa sana, maamuzi mbalimbali tunaweza kufanya, watu hawajui tunataka nini. Si maslahi yoyote ya kimwili, ni maslahi mapana ya kiroho, ili watu wafike mbinguni. Nakuja mbeleni utaona mchungaji ana sehemu gani katika masuala ya ndoa. Twende mbele kwanza. Nawe unaweka nadhiri hiyo mbele za Mungu kwamba ni mauti tu itakayo watenganisha. Nami nafikiri inatupasa mtu mwenye akili timamu anayepanga maisha yake ya usoni, inampasa kuchagua mke huyo kwa uangalifu sana. Jadhari unayofanya nawe mwanamke unayemchagua mme ama unaikubali chaguo la mme, inakupasa kuwa mwangalifu sana kwa yale unayofanya, na zaidi sana siku hizi. Mwanaume yampasa kufikiria na kuomba kabla hajamchagua mke. Kwa ni vigezo na masharti vinazingatiwa. Amina. Na tunaona ya kwamba ni aya 49, sorry. Na tunaona ya kwamba kama mwanaume aliomba na mwanamke aliomba juu ya jambo hilo, sio tu kuangalia macho marembo ama mabega makubwa yenye nguvu ama vitu kama hivyo na vivutio vingine vya ulimwengu, bali ungemtazama Mungu kwanza na kusema, Mungu, je, huu ni mpango wako? Tungepasa tufanye hivyo. Aya 51. Na right, tungechunguza yale tunayotenda wakati tunapoenda kuoana, tunapojichagulia wake zetu, waume zetu. Laiti tungeyachunguza kwa makini. Mwanaume yampasa kuomba kwa bidii sana, kwa maana anaweza kuangamiza maisha yake yote. Kumbuka nadhiri ni hata kifo kitakapo tutenganisha. Naye angeweza kuangamiza maisha yake kwa kuchagua vibaya. Bali kama anajua ni nini anachagua vibaya na naoa mwanamke ambaye hastahili kuwa mke wake, naye anafanya hivyo haidhuru, basi ni kosa lake. Mwanamke akimchukua mwanaume naye anajua ya kwamba hafai kuwa mme wake, naye anajua ya kwamba haifai kuwa mme wako, basi hilo ni kosa lako mwenyewe baada ya kujua yaliyo mema na mabaya. Kwa hiyo hupaswi kufanya hivyo mpaka utakapoomba kwa bidii kabisa. Amina. Unapaswa kumwoa mtu unayempenda kuliko wote duniani. Amen. Sitanukuu mengine, nitapita kuokoa muda. Ni harusi ya mwanakondoo aya 82, ukitaka kuisoma. Unapaswa uoe mtu unayempenda kuliko wote duniani. Hivyo. Jina la Bwana barikiwe sana. Kama ilivyo desturi kwa mwanadamu, huyapuuza mambo yaliyo muhimu sana, mambo ya usio Mungu. Leo hii mwanadamu amepuuza mambo ya usio ndoa, kama vile anavyopuuza na mambo mengine yaliyo muhimu. Hawachukuli uzito mambo ya ndoa, wanafanya ovyo ovyo. Na ndio maana unaona ndoa hazisimami. Kwa nini leo ndoa nyingi hazidumu ipasavyo au hazisimami ipasavyo? Kwa nini ndoa nyingi leo ndoa nyingi zina migogoro isiyoisha? Kwa nini wanandoa wanapingana na kusudi lenyewe lilowafanya kuoana? Kwa nini? Leo nina sababu kama 6. Nitazielezea.
Kwa nini leo mgogoro mkubwa duniani mwanadamu anaopambana nao ni kesi za ndoa na taraka? Nenda mahakamani, mafaili hayo ndio yamejaa, ndio kesi hizo nyingi. Nenda kwenye mabaraza ya usuluhishi, ndio kesi hizo jaa. Malalamiko kuhusu ndoa ndio shida tulionayo katika kizazi hiki. Kwa nini? Na wakati tuna makanisa mengi na wahubiri wengi, tuna kwaya nyingi, tuna ibada nyingi kuliko hapo nyuma ambapo hawakuwa hata na mambo ya kanisa ya Ukristo au Islamu, walikuwa wanaishi katika mila na desturi za kawaida, ndoa ziliheshimika kuliko tulizo nazo leo wakati tuna Ukristo mwingi. Ni ajabu sana. Mungu atusaidie sana. Nina sababu kama sita zinazofanya ndoa zisisimame ipasavyo, zinazofanya ndoa zisidumu vizuri. Namba moja, wanaume na wanawake walio wengi hawajui umuhimu wa ndoa. Kwa wanaoa tu kama kutimiza wajibu. Basi hata hajui mke ni nini wala mume ni nini wala hajui chochote. Kikubwa tu ameoa zae watoto basi. Kwa sana napiga kama napiga mbwa koko. Kwa sababu hajui ndoa ni kitu gani. Aweza kaacha huyo kaoa huyu na huyu na yeye katoka kwenye ndoa na huku yuko kwenye ndoa na ana wanaume wengine. Kwa sababu hajui ndoa ni kitu gani. Namba mbili, wanaume na wanawake walio wengi hawana hofu ya Mungu. Tunaishi kizazi kilicho shupa. Hakijali kama kuna Mungu. Wanamuona Mungu kama babu mzee aliyechokea. Lakini nakwambia Mungu ni mwenyezi na atakuhukumu siku moja kwa yale unayotenda. Namba tatu, kwa nini ndoa hazidumu au hazikai inavyopaswa? Mafundisho ya kidhehebu yasiyo na ufunuo wa kweli. Theolojia mbaya ikielezea vibaya kuhusu ndoa. Kwa watu wanaweza wakaoa na kuoana na kaendelea na dini, watamwimbia atakapokufa. Na hiyo tu ndio wanaona inamsaidia, wasija kumtupa kama mbwa. Na hiyo tu ndio anayoishi nayo duniani, awe na namna fulani ya dini ili jamii simuelewe vibaya. Namba nne, watu wengi hawafuati utaratibu au misingi au njia iliyowekwa na Mungu ya kuoana. Mungu atusaidie sana. Namba tano, masuala ya ndoa au migogoro ya ndoa au kesi za ndoa hupelekwa kwa watu wasiohusika. Ndio zinasababisha shida. Namba sita, leo ninaishia hapo ambapo ni sababu hizo. Namba sita, leo upendo umepoa. Ni hali za wakati. Biblia itabiri upendo utapoa. Nitaanza moja baada ya nyingine. Nilikuwa nazitaja tu. Mungu unatusaidie sana. Watu wengi wanaume na wanawake hawajui umuhimu wa ndoa. Mungu amechukulia ndoa uzito. Sasa nataka nikwambie leo, pengine hujawahi kuwazia. Maumbile yote ya Mungu ni ndoa. Uumbaji wote wa Mungu ni ndoa, aliumba ndoa. Alipoumba mbingu na nchi alikuwa anaumba mwanaume na mwanamke. Watu wengi hawajajua kwamba mbingu ni mwanaume, nchi ni mwanamke. Mbingu hutoa uhai, mvua inanyesha chini, kisha ardhi inachukua mimba kuzaa vitu. Kwa mbingu ni mwanaume, nchi ni mwanamke. Unasema unayapata wapi? Kwa nabii. Bwana tujalie sana. Ninayapata kwa nabii. Kwamba hivi mbingu na nchi ni mume na mke. Kwa hiyo Mungu anaumba ndoa kwa kuumba maumbile yote ni ndoa. Na nitakuonyesha leo kwa nuru ya wakati huu kwamba vyote tunavyoviona ni ndoa. Chochote utatupa macho popote leo, baada ya kutoka hapo utakuwa unaona ndoa, ili uone Mungu anajali sana ndoa. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Wanaotaka wajue mbingu na nchi ni mume na mke, ujumbe wa makao ya baadaye ya bwana harusi na bibi harusi wa mbinguni. Aya 293. Kwa wageni hamjui na nukuu wapi? Na nukuu ujumbe uliohubiriwa na nabii yule William Manuel Branham. Ndio tunaamini ni sauti ya malaika wa saba ambaye katika kuhubiri kwake siri zote za neno la Mungu zitawekwa wazi. Na katika wahubiri wote katika karne hii ya 21, mhubiri aliye
alipata kuungwa mkono na Mungu kwa nguzo ya moto, Mungu akamthibitisha na sasa akamthibitisha ni William Marion Branham. Yeye ndio nabii wa kweli katikati ya manabii wote wa uongo. Wa kweli ni wadogo wadogo, lakini wa kweli mkuu ni William Marion Branham. Siku zote Mungu hutoa nabii mkuu mmoja. Amen. Wanaweza kuwepo manabii wadogo wadogo, lakini nabii mkuu mmoja ambayo nabii zote na karama zote zitapimwa kwake. Haleluya. Alikuwepo Musa nabii mkuu. Alikuwepo Miriam nabii wa kike. Ilibidi unabii wake upimwe kule. Na alipomteta Musa, Mungu alimwadhibu. Nabii pekee yake alikuwa na neno Bwana asema hivi, ni Musa. Na neno lake likuwa ni Mungu akinena. Na akinena kila kitu kinyamaze, hilo neno ndio kweli. Na watu wote wangeokolewa kwa hilo neno laambiwa kizazi hicho. Na utaratibu huo Mungu hajageuka. Amekuwa nao vizazi na vizazi na vizazi. Yeye hunena na mtu mmoja, kisha huduma nyingine huchukua hapo. Amen. Kwa ndipo napo nukuu hapa. Makao ya baadaye ya Bwana harusi wa mbinguni na bibi harusi wa duniani. Mungu, nadhani kuthibitishie mbingu na nchi ni mume na mke. Mungu na viumbe vyake na uumbaji wanaishi pamoja katika uhusiano mkamilifu. Kama ambavyo mbingu na nchi ni mume ni Bwana na mke, ndivyo ilivyo Kristo na kanisa, na wote wanakutana katika mpango mmoja mkubwa wa ukombozi, na wanaletwa moja kwa moja kwenye kifua cha Mungu tena. Mnaona jambo hilo? Kwa hiyo mbingu na nchi ni Bwana na mke. Jina la Bwana barikiwe sana. Jua na mwezi ni mume na mke. Haleluya. Kwenye ujumbe tumeiona nyota yake na tumekuja kumsujudia. Aya ni ujumbe wa mwaka 63 mwezi wa 12 tarehe 16 aya 7. Mwezi na jua ni mume na mke. Tusemavyo, basi wakati jua halipo, mwezi huakisi nuru ya jua duniani, ukiipa mwanga, mwangaza hafifu, hata tuweze kuona jinsi ya kuenenda kwa mwanga wa mwezi hadi jua litakapochomoza. Ndipo jua na mwezi zinakuwa kitu kimoja, kitu kile kile. Mwanga wa jua na mwanga wa mwezi ni kitu kile kile. Kwa hiyo mwezi, jua na mwezi ni mume na mke. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Biblia yote, kabla Biblia, maumbile yote tunayoona duniani, wanyama, ndege, wadudu, mimea ni mume na mke. Amen. Aliumba viwili viwili, cha kiume na cha kike, cha kiume na cha kike, wanyama, wadudu, vitambavyo, ndege warukao angani. Aliumba cha kiume na cha kike. Alikuwa anaomba ndoa, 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 vyote ni ndoa. Apofika kwa mimea, mimea yote ina sehemu ya kiume na ya kike. Chukua ua lako hapo kwenye upenu wa nyumba, uhai wa ua, sehemu ni mwanaume, sehemu ni mwanamke. Ukiwa darasa la 3 au la 4 umejifunza hivyo. Stigma na stamen, vile vikonyo. Iwe ua linatoa hivyo vikonyo, natoa vile vifimbo fimbo vinarungu kule mbele. Kirefu kikubwa ni cha kiume, vile vidogo vidogo ni vya kike. Ndipo nyuki na kipepeo wanakuja wachanganye hizo mbegu ya kiume na ya kike, ndipo napata matunda. Jina la Bwana barikiwe sana. Maumbile yote ni mume na mke. Amen. Mampenda Bwana Yesu Kristo? Lakini nikwambie jambo kuu la ajabu. Hivi ulijua Biblia ni mume na mke? Kwa hiyo Mungu anachukulia ndoa uzito. Kwa hiyo si vile unavyochukulia lele mama. Hii Biblia inashika ni mume na mke. Hii Biblia inataja tu watu wawili, Mungu na kanisa. Inataja watu wawili, Adam na Hawa, Kristo na kanisa. Na moja lilichomolewa kwa mwenzake. Adam alipoumbwa, amen, ambaye ni mfano wa Kristo, na Kristo ni ufunuo wa neno la Mungu, na Kristo ni Biblia yote, amen. Adam akimwakilisha Kristo, ubavuni mwake sehemu yake ilichukuliwa ikachomolewa, ubavu katika mbavu ukafunikwa nyama, ukatengenezwa mwanamke aliyechomolewa kwa mwanaume. Kwa hiyo Adam akabaki sehemu ya Biblia kubwa, Hawa akawa sehemu ya Biblia ndogo, agano la kale na agano jipya. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndipo tunajua agano jipya lilichomolewa kwa la kale.
hujawa na GPS pakuwa unalakale, nipo unachomolewa, tukapata kitabu kidogo agano jipya kutoka kwa agano la kale. Kwa hiyo agano la kale ni mwanaume, agano jipya ni mwanamke. Nipo tunajua agano la kale limleta Kristo ambaye ndio kamilifu. Haleluya. Agano la kale lote limemleta Kristo kichwa, na ndipo agano jipya linamleta bibi harusi. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa Biblia hii ni mme na mke. Kwa Mungu anajali ndoa sana. Kila kitu ninachoweza kukuambia leo utakiona ni ndoa. Kila kitu ni ndoa. Hata hapa tumekusanyika, ukiwatazama utaona kuna ndoa. Kuna jinsia ya kiume, kuna jinsia ya kike. Si zaidi ya hapo, ni hivyo, zote ni ndoa. Bwana Yesu nabariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Ukitaka kuipata Biblia hii ni mme na mke, ni kwenye ujumbe wa kile kipeo, aya ya 108. Mnaona agano jipya na la kale ni mme na mke? Na nukuu hapo. Mnaona, na ilichukua lile jipya la kale kuonyesha awali jipya, lile jipya. Kristo akaja, kile kipeo, kutimiza hilo. Sasa bibi harusi wake atatimiza kila kitu kicho katika agano jipya. Kipeo kingine kinatengenezwa. Mungu nabariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Hallelujah. Mungu na kanisa ni mme na mke. Mungu ni hi, Mungu sio shi. Kanisa ni shi. Yeye mwanamke. Soma Biblia. Utakuta tu ni hi Mungu. Lakini kanisa shi. Yeye mwanamke. Kwa lugha ya Kiingereza. Amen. Mungu ni mwanamume. Mungu sio mwanamke. Mungu ni mwanaume. Hata alipojidhihirisha kuja duniani mwanaume Yesu Kristo. Ndio maana hata kondoo wa sadaka ni wa kiume sio wa kike. Kuonyesha Mungu ni mwanaume. Lakini ana sehemu ya mwanamke ambayo ni kanisa lake. Kwa Mungu ni vyote viwili. Mungu ni babu, ni mwanaume, na Mungu pia ni mwanamke. Kwa ukimweka pamoja yeye na kanisa wanakuwa kitu hiki kimoja. Na Adam ndivyo alivyokuwa. Adam alikuwa vyote viwili. Adam alikuwa mwanaume, Adam alikuwa mwanamke. Na Mungu ni mwanaume, na Mungu ni mwanamke. Ukisoma sifa fulani za Mungu utakuta ni mwanaume. Ukisoma sifa zingine za Mungu utakuta ni mwanamke. Kuna sehemu Mungu anasema mimi ni El Shaddai, Mungu anyonyeshaye mwenye matiti mawili. Na kama Mungu ananyonyesha hapa napata sifa ya mama. Pia Mungu anazaa napata sifa ya mama. Watu wengi wanasema Mungu hazai, yeye amesema katika Isaya, nikimleta mtu kabla kuzalisha nisizalishe. Mungu huzaa. Yeye mwenyewe huzaa. Sasa mimi leo nimekuzaa katika Waebrania. Anasema, anamwambia Yesu, mimi leo nimekuzaa. Kwa Mungu anazaa, na anayezaa ni sifa ya kike. Haleluya. Ndipo yule ng'ombe wa farakano alikuwa jike, hangekuwa dume. Hiyo inakuonyesha Mungu ana sifa zote mbili. Ni mwanakondoo dume, pia ni ng'ombe jike mwekundu. Kwa Mungu ana sifa zote mbili. Haleluya. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa Mungu yeye mwenyewe ni ndoa. Mungu ni ndoa yeye mwenyewe. Haleluya. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Mwanzo aliitwa Ela Ela Elohim, yeye aishie peke yake. Na akaona kuishi peke yake haina maana. Hata haileti maana yoyote. Haileti logic awe kuwa peke yake. Na alikuwa ndani yake na sifa. Kwa ilibidi adhirishe zile sifa. Naye hakubaki Ela Elohim. Baadaye akapata sifa ya Jehova. Jehova ni yeye anayeishi na familia. Ni yeye anayeishi na mwenzake. Na mwenzake ni kanisa. Oh, haleluya. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa na leo Mungu anaitwa Jehova. Mungu aishie na familia. Mungu ni mwokozi, akiokoa familia yake, akiokoa kanisa lake. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa ndugu yangu Evaristi na dada, tusike kile hili jambo. Mungu amelipa uzito sana swala la ndoa. Watu wanalifanya ovyo ovyo, lakini Mungu yuko serious na mambo yake na mpango wake. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Ndipo imani na matendo ni mme na mke. Huyo ni Branham asema. Nabii asema imani na matendo ni mme na mke.
Kwenye ujumbe wa kazi ni imani katika matendo, aya 212. Angalia Yesu amesema, amini tu, kwa kuwa mambo yote yanawezekana kwa hao waaminio. Imani na matendo ni mme na mke, vinafanya kazi pamoja. Mme hufanya kazi pamoja na mkewe, mke na mme wanatambulishana. Aya 217, kwa sababu kama unayo una imani, basi matendo yanaolewa na imani. Hao ni mme na mke, mmoja humtambulisha huyo mwingine. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kila kitu kwa Biblia au kila kitu katika maumbile yote ni mme na mke. Mungu anachukulia uzito swala la ndoa. Jina la Bwana barikiwe sana. Hata namuomba mwanadamu anaomba ndoa. Naomba ndoa kwa kuanzia tu kumuomba mwanadamu, Mungu anaomba ndoa. Okay. Narudi tena hapa. Hiyo ilikuwa niko na jambo moja. Kwa nini watu kwa ndoa hazidumu? Ni kwa sababu wanachukulia tu lele mama. Hawajui maana ya ndoa nini. Hawajui umuhimu, hawajui uzito wa ndoa. Na Mungu amenichukulia uzito. Namba mbili, nilikuwa nimeshataja taja tu, lakini sasa na fafanua moja baada nyingine. Wanaume na wanawake wengi leo hawana hofu ya Mungu. Tunaishi kizazi ambacho hakiogopi. Hakiogopi Mungu. Kama watu haogopi Mungu, watazikanyaga ndoa ovyo ovyo. Mnakumbuka Ibrahimu akienda kule Gerari? Kichomfanya aseme uongo, watu hawakuwa na hofu ya Mungu. Asa Sara, nchi hii haina hofu ya Mungu. Kwa naomba uniokoe. Watu kama hawana hofu ya Mungu, watafanya ovyo ovyo. Watauana wapate kunyang'anyana wake. Kwa Ibrahimu akajua hawa kama hawana hofu ya Mungu wataniua. Na wakiniua watachukua mke wangu. Na ukichukua mjane sio dhambi. Kwa watajepusha na hilo jambili waniue tu. Kwa hiyo wewe sema mimi ni kaka yako, niponye. Kwa sababu watu hawana hofu. Bwana tujalie sana. Tunaishi kizazi hicho. Sitaielezea sana, hebu nifike hapo. Mafundisho yasiyo na ufunuo, mafundisho ya kidhehebu au kitheolojia kuhusu ndoa. Leo ukienda ulimwengu wa dini huko, hakuna anayejali. Ni ovyo ovyo. Si wachungaji, si mashemasi. Wachungaji wameoa mara mbili mara tatu. Kwa sababu wa ni theolojia mbaya isiyo na ufunuo. Ni neno la nadharia tu za kibinadamu. Elimu ya Biblia ya kichwani ya kufaulu mitihani, wala si elimu ya Roho Mtakatifu kwa kumjaza Roho Mtakatifu mtu. Wangekuwa na hofu ya Mungu, wangekuwa wanajua maana ya ndoa, wangefafanulia watu vizuri. Lakini angalia, si wachungaji, si mashemasi, si waimba kwaya, uone ndoa zilivyoingia mchanga. Ndipo utagundua ni theolojia mbaya, mafundisho mabaya, kutokuwa na ufunuo kuhusu ndoa. Bwana tujalie sana. Namba nne, watu wengi hawafuati utaratibu au misingi au njia iliyowekwa na Mungu ya kuoana. Mungu ameweka utaratibu wa kuoana. Aliwaambia Waisraeli, sitasoma muda hautoshi. Mwisraeli aoe Mwisraeli. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Muamini aoe mwaminio mwenzake. Aina fulani ya watu waoane kwa aina yao, ndivyo Mungu alishaweka. Mzungu aoe mzungu, Mwarabu aoe Mwarabu, Muhindi aoe Muhindi, Mwafrika aoe Mwafrika. Mungu anakataa mchanganyiko chotara. Chotara ya kwanza duniani ni Kaini. Ni mchanganyiko wa mnyama na mwanadamu. Ni mchanganyiko wa neno potofu la shetani na neno la Mungu, ikachanganywa ikaleta upotofu. Kwa hiyo ni chotara. Na leo nabii akatuambia, Mwafrika usioe mzungu, wala mzungu asioe Mwafrika. Kwenye ujumbe huu, kwenye imani hii, Muhindi aoe Muhindi. Haleluya. Msomali aoe Msomali. Mwafrika aoe Mwafrika. Inakueje basi mimi nikiwa mweusi afu naoa mzungu, binti mzungu, ndipo watoto mnaozaa ni watoto wa Afrika wanaojaribu kuwa wazungu, na ni watoto wazungu wanaojaribu kuwa Waafrika. Tumesumbua watoto. Wana bibi na babu wazungu, wana bibi na babu wa Afrika. Tumewasumbua.
Mungu alipoweka aina za wanadamu alikuwa anamaanisha. Mheshimu Mungu anavyoweka vitu katika utaratibu. Aliyeweka rangi rangi ni Mungu mwenyewe. Na aliziweka kwa makusudi. Mwanzo hii dunia ilikuwa inabadilisha watu. Mungu alikuwa ameweka dunia hii kama mashine inayoprocess inayofanya mchakato. Hii dunia aliwekea rangi na muda wa rangi zitakoma. Kwa wakati Adam anaendelea na zao, watu wakienda upande huu wanakuwa rangi fulani. Wakienda upande mwingine wanakuwa rangi fulani. Amina. Paka gaiki imepita wamekuja kaendelea kizazi cha Nuhu wakawa anaenda kuwa na rangi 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 mpaka Mungu alipofikia ambapo amekusudia rangi zifikie ikasimama. Tukawa watu wa aina mbali mbali. Mungu ni Mungu wa mitindo. Mungu ni Mungu wa aina mbali mbali. Anaweupe, anaweusi, anahudhurungi, anawalefu, anawafupi, anawanene. Ni Mungu wa mitindo mitindo. Ana milima, ana mabonde, ana tambalale. Ni Mungu wa aina aina. Jina la Bwana barikiwe sana. Ana maua ya hudhurungi, ana maua meupe, ana maua ya njano, ana maua mekundu. Ni Mungu wa aina aina. Kama amekuweka ni ua jekundu, usitake kuwa jeusi. Kama ni jeusi usitake kuwa jekundu wala jeupe. Rizika na kile muumba amekufanya. Hivyo ndivyo muumba inavyompendeza kukuweka. Aliamua kukuweka hivyo ulivyo. Na wewe ndiye pekee uliye wa pekee kwa Mungu. Hakuna mwingine kama wewe. Hivyo ulijua duniani wewe ni pekee yako. Namna yako ya kuongea, namna yako ya kuenenda, namna yako ya kumtumikia Mungu ni wewe pekee yako. Uko hapa kwa makusudi na utimize kile Mungu alitaka uwe. Kama ungechukua mashine hii ndogo ya saa, ndani yake kuna vitu mbalimbali, na kila kiungo cha mashine hii, kila kidude kimoja, kisehemu kimoja kiko tofauti na kingine, ili viweze kutenda kazi kwa mapatano, haviwezi kuwa vya aina moja. Vipi kama saa yote ingekuwa mshale, ingetuza muda? Vipi saa yote iwe ni tu ni kioo, ingetuza muda? Kwa kuna vigia vidogo, kuna visindano, kuna vikamba, kuna vitu gani, vyote aina, vyote hivyo, kila kitu kinatenda kazi kwa mapatanifu na kingine. Ndivyo tulivyo hapa duniani. Mimi nina kitu fulani ambacho huna, naona kitu fulani ambacho mimi sina, ndipo tukutana tunafaidiana moja kwa mwingine. Mungu nabariki sana. Hivi ndivyo hata aina za wanadamu tuko. Kwa hiyo tungefuata misingi ya kuoana ya Mungu. Mwaminio anapaswa aolewe na mwaminio, asiolewe na siamini kwa hali iwayo. Lakini leo watu wanavuka hilo, wanalivunja neno hilo, wanavunja agano hilo la Mungu, wanafanya wanavyotaka. Ndoa haziwezi kusimama. Nataka nionyeshe, ukioa tofauti na neno linavyosema utapata shida mbele. Utapata shida. Kuna wengine kwenye ujumbe wanajipumbaza hivi. Kuna baadhi ya waaminio wasio na hofu ya Mungu wanaona ujumbe huu ni kama ujumbe tu wa mwanadamu, lakini hawajajua ni ujumbe wa nguzo wa moto, ni ujumbe wa Mungu. Naye anajipumbaza hivi. Anampenda kidosho fulani wa barabarani wa mitaani. Anaacha wadada wazuri waliojazwa Roho Mtakatifu kanisani. Anatazama barabarani. Na anapata queen mmoja wa kisasa. Mrembo, mrembwete kweli kweli. Ndipo anapomfanyia ubembe na anamwambia, "Uwa tunaoa waaminio. Sasa wewe ukitaka kuoana mimi nina aina fulani ya dini inaitwa ujumbe." Ndipo anajaribu kumshawishi, na yule binti ana njaa ya kuolewa. Yuko tayari kutimiza masharti yote tunayotaka, kikubwa aolewe. Naye anasema yuko tayari. Ndipo unamleta kanisani, ndipo unaanza kelehele. Mchungaji, huyu binti alikuwa anataka na maswali anataka kuuliza, kumbe ulishamtengeneza. Ndipo sisi wachungaji tunabatizaga chochote. Iwe kenge tunaingiza kwenye maji. Iwe kondoo, iwe sabaki, iwe mbwa maji, yote sisi tunaingizaga yote. Sisi tunaleaga chochote. Atakayechambua ni Mungu. Sawa jamani? Ndipo unamleta dada huyo ni mnyenyekevu, kumbe kuna ndoo ulishamtamkia mbele. Tunabatiza. Na ndipo baada ya muda, nimemwona dada si nini mnaoana. Nikwambie udanganyifu utaumbuka pale mbele. Yao napoteza tu muda wako.
utaumbuka pale mbele, utapata shida hapo mbeleni, kwa sababu unajaribu ati kumchenga Mungu. Huwezi kumchenga Mungu. Bwana tujalie sana. Hebu nisome hapo, kama Mungu atanijalia nipate mara moja sana. Uone kwamba ukioa vibaya unaingia shidani. Kuangalia yasiyoonekana kwenye ujumbe huo. Kuangalia yasiyoonekana. Aya 26. Jambo muhimu kuliko yote ni kwamba mtafute Mungu wako, muumba wako. Ndio jambo muhimu. Mtafute muumba wako. Okay. Usichanganyishe ndoa. Olewa na mvulana anayeamini, hasa kama wewe unavyoamini. Kwa maana hata hivyo Mungu ndiye jambo muhimu ambalo tuko duniani kufanya, ni kumtumikia yeye. Ndio jambo muhimu. Na kama ukioa ama chochote kinyume na hilo, utalipia katika siku zilizo mbele yako. Utalipia. Unashangaa ndugu na dada wameachana, afu dada amerudi Katoliki. Ukiona hivyo ni njia, kwa sababu aliyeona ujumbe, hata angeachana haendi kokote, atadumu na ujumbe. Kwamba kichokuwa kimemshikia udada kwenye ujumbe ni ndoa. Sasa wameachana, yabidi arudi alikotoka. Ile imani anayo. Na utaingia shidani. Mungu atusaidie sana. Uwe na hakika na Mungu. Ziko mbili. Huu ni wa mwaka 59 mwezi wa kwanza 25. Aya 6. Na hamna muamini anayepaswa kuwa asiamini kwa hali yoyote. Unapaswa kuoa aliye muamini kila mara. Okay. Hivyo. Wazia. Tukija kidini. Au kidhehebu au kitikadi. Mkristo anaoa Muislamu. Umeitendea haki familia yako? Kwanza huna huruma. Utakuwa na watoto wanaoona kana Wakristo walio Waislamu. Na utakuwa na watoto ambao ni Waislamu wanajaribu kuwa Wakristo. Ndipo ibada hapo nyumbani zinaendaje? Mmoja ni swala, mwingine Bwana sifiwe. Umetenda kitu gani? Mwanaume anayewazia ya usoni mwenye akili timamu hangefanya kitu kama hicho. Kwa sababu kumbuke, mke wako ndiye mshawishi mkuu wa familia yako. Kile alicho mke wako ndicho familia itakuwa. Kwa chagua mke ambaye ni Mkristo, mcha Mungu wa kweli, ili familia yako iwe hivyo. Nyuma ya kila mtumishi wa Mungu kwa Biblia, mtumishi wa kweli aliyewahi kufanikiwa maisha kiroho, kulikuwa na mama mcha Mungu. Tazame Musa, mama yake Yokebedi alikuwa mcha Mungu. Na ndiye aliyeomba mtoto ambaye awe mkombozi kwa ajili ya wengine, ni mama mcha Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Ibrahim Lincoln Marekani, yule rais aliyejazwa Roho Mtakatifu, nyuma kulikuwa na mama mcha Mungu. Charles pamoja na John Wesley, mama Susanna, mama yao ndiye alikuwa na ushawishi kwa watoto, na kupitia huduma yake ya kimama ya kulea watoto kiungu, kuwa mwalimu wa kwanza kwa familia yake, akapata vijana wawili wa kiroho. Charles ameimba penza rohoni, na John Wesley mjumbe wa sita. Jina la Bwana barikiwe sana. Mama ana ushawishi kwa familia yako. Mama ndiye anayetengeneza kizazi chako, kile kitakuwa njia ile ambayo anaanzishia ndio watakuwa nayo. Ni mama mcha Mungu. Ukipata mama mbaya, kizazi chako kitakuwa kibaya. Mwangalie Herodi aliyekuwa kahaba, akitoka kwa mwanaume mmoja kwenda kwa kaka mtu. Nafikiri mnajua hiyo. Yohana akakemea binti yake, akawa mcheza sinema star, mvua nguo, akakata kichwa cha Yohana. Kwa unakuwa na kizazi chenye bara. Na nabaya sema kizazi chake cha Herodia, kile Mungu alikiteketeza chote. Kwa sababu kilisababisha kukata kichwa cha mtumishi wa Mungu Yohana. Kwa hiyo unaweza kuona mama hao wawili, Yokebedi na Herodia. Moja akafundisha mwanae neno la Mungu, mwingine akamfundisha kuwa msanii star wa dunia, mjivua nguo kwenye matamasha. Na ikaishia kubaya. Kwa kulivunja na kuenda kulivunja neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mama ni mtu muhimu sana katika maisha ya ndoa. Amen. Wazia.
Wewe ni Mkristo, unachukua bamedi kidosho barabarani, unatarajiaje maisha ya usoni? Wazia wewe ni mwaminio, unachukua Mkatoliki. Wewe Mpentekosti, unachukua Msabato. Ebu, Msabato aoe Msabato, Mkatoliki aoe Mkatoliki, Assemblies aoe Assemblies, Sabato aoe Sabato, mwaminio wa ujumbe aoe mwaminio wa ujumbe. Huo ndio taratibu wa Mungu. Kila watu na aina yao. Amen. Mnampenda? Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Swala la tano. Maswala ya ndoa na migogoro ya ndoa na kesi za ndoa kupelekwa kwa watu wasiohusika. Hey. Wengi, watu wengi, kesi zao za ndoa wamezipeleka kwa wazazi. Hakuna mahali popote nasema mkishindana mke wako peleke kwa wazazi. Unapeleka kwa watu wasiohusika. Na kushauri ndugu yangu kwa neno la Mungu, Evaristi, makesi na migogoro ya ndoa na swala ndoa lote kwa ujumla usipeleke kwa wazazi. Nakwambia tuse, usipeleke kwa wazazi. Wala kwa dada mkubwa wala mdogo, wala kwa nani, wala kwa kaka mkubwa. Unasikia Evaristi, unasikia tuse, mkitaka ndoa yenu idumu nitawaonyesha pa kupeleka mkiwa na shida hiyo. Kwanza abidi mvipige vita ninyi wenyewe kwa sababu mlipendana ninyi wenyewe. Mvipige vita mpaka mshinde. Mkikwama kuna mahali pa kupeleka. Na Mungu ndiye ameweka utaratibu huo. Nitawasomeeni hapa. Waumini wa ujumbe mlio wengi mnakosea vibaya sana. Kesi zenu za ndoa mnapeleka kwa mwenyekiti wa mtaa wa serikali za mtaa. Kesi zenu za ndoa mnapeleka kwa hakimu. Mwanasheria. Wakili. Aibu kwenu. Maswala ya ndoa Mungu aliyaweka mahali pa kutatuliwa shida zao. Na nitakusomeni leo asubuhi ya leo. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Hatupeleki maswala ya ndoa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Usipeleke polisi. Usipeleke jeshini. Ndoa yako itaenda kijeshi jeshi. Na Mungu hajaweka hivyo. Oh, Bwana tujalie sana. Hey. Lakini Mungu aliweka mtu maalum aliyetayarishwa kushughulikia jambo hilo. Mtu maalum aliyetayarishwa. Kumbe Mungu ametayarisha, alivyojua ndoa zitakuwa na shida na migogoro, akaandaa watu maalum wa kutatua hizo ndoa. Lakini nyinyi mnafanya kinyume, ndio maana hazidumu. Umepeleka kesi zako za ndoa kwa dada zako, kwa mama yako, kwa baba yako, ndoa itasimama? Mkikusana mke wako tu kwa mama, ndoa hiyo inasimama? Kumbuka niwaambie, wengi hamjajua, mama mzazi kwa mtoto wake hutavunja huo upendo. Huna namna. Hata mkekaa pamoja mtoe hizo kesi, mama atavutia kwake kwa mtoto wake. Mtoto wake hana kosa. Kwa hiyo kesi hutaimaliza. Ni rahisi, ni rahisi ndugu yangu Evaristi, kuishi na mama Kasebere akizeeka kumlea, lakini sio mama yako. Ukiishi na mama mkwe amezeeka na mlea, atakurekebishia mke wako. Na atakuwa wanaficha mambo yao. Na atakwambia usimfanyie hivi baba mkwe, usimfanyie hivi. Wataishi kwa adabu na atakusaidia. Na hakutakuwa na mgogoro wowote. Lakini ukiishi na mama yako na mke wako, ndugu yangu, ndugu yangu, kuna kitu fulani hakijawahi kukaa hapo. Mkwe na mkwe hakijawahi. Itakuwa watoto wako, umejaliwa kupata watoto wakati huo, watoto wako watakuwa misbehave kitu fulani, mke wako anawafokea. Ona we Abel, ona we Paulo, mnakula bure. Asa, unanitukana mimi. Na watajibizana, na mama ataongea maneno yako rukuki, atakata sehemu, mengine anakungoja uje. Na mke wako ana machozi ya kutosha, atalia atakata, na mengine atakuja alie ukirudi. Sio utaishije hapo. Ni wakati, una wakati mgumu. Kwa ni rahisi kuishi na mama mko, lakini sio mama yako mzazi katika ndoa yako. Ukitaka ndoa idumu. Jina la Bwana barikiwe sana. Nafikiri mnanipata vizuri.
Amen. Kuna mtu maalum ambaye Mungu amemweka kutatua masuala ya ndoa. Amen. Nitawaambia ni huyo mtu nani kabla sijafikia. Kama Mungu akikupa njia ya kushirikia jambo fulani, basi wewe usitafute njia nyingine. Dumu na hiyo Mungu aliyoitoa, kwa sababu ndio njia iliyo bora kuliko njia zingine zote. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Unasema wapi ndugu yangu? Maswali na majibu. Swali la 342. Mtalimuuliza Branham. Tuliozwa miaka 21 iliyopita na hakimu. Je, ilikuwa kosa? Na baka jibu ndio, ilikuwa kosa kwenu kufanya hivyo. Ndoa ni ya nyumba ya Mungu. Amen. Mkristo hafungishwi mahakamani kwa hakimu. Hakuna. Hakuna ndoa ya Mkristo mahakamani. Hakuna. Ndoa ni ya madhabahuni. Ni ya nyumba ya Mungu. Ndoa inafungwa kwa neno la Mungu. Na mtu maalumu nitakusomeeni. Kwa ukifunga ndoa mahakamani Mkristo, umekosea. Nabii alishajibu hapa swali la 342. Amina. Sasa mnipate vizuri. Mko tayari? Nabii anaeleza dini ya Yezebeli aya 19. Tupeleke wapi kesi za ndoa? Aya 19 na 20. Dini ya Yezebeli aya 19 na 20. Watu wengi sana huniandikia maswali kuhusu ndoa na taraka na kadhalika. Mambo ambayo ni matatizo makanisani. Yaani kwamba chukulia leo nabii awepo katika hali ya kawaida tu ya mwili, awepo hapa, umuulize swala la ndoa, asinge kujibu. Asinge kujibu. Kwa lugha nyingine, ukiweka kanda swala ndoa hutapata. Kwa sababu yeye amesema hapa, sikiliza, watu wengi huniandikia maswali kuhusu ndoa na taraka na kadhalika, mambo ambayo ni matatizo makanisani. Mimi daima huwarejeza nyuma na kusema muulize mchungaji wako. 20. Watu wameniandikia barua na hapa na kusema, na jambo hili je, na lile je, ninairudisha barua hiyo, utaipata, muone mchungaji wako katika mambo madogo madogo, kwa sababu hata hivyo yeye ndiye mchungaji wako. Unaona yeye ni nini? Yeye ndiye Mungu amemtuma kukuchunga. Ukishuka chini hapa po aya 20 kwa chini. Kwa hiyo afadhali mchungaji wako akwambie juu ya ndoa na taraka na mambo haya na mambo yale, hebu afanye jambo hilo. Yeye ni mtumishi wa Bwana pia, naye ametayarishwa kufanya jambo hilo. Amina. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Kwenye ujumbe huu mna ujumbe, kitabu cha ujumbe kinaitwa Ndoa na Taraka. Nataka niwaambie, kama uko mshirika unacho, kirudishe leo kwa mhusika. Nitakusomea kwamba hicho kitabu nabii alihubiri ni cha nani. Vitabu vyote tutavisoma. Ndio anataka amesema mchungaji wako ndiye atakusomea. Wewe usisome, hata sio yako. Na kusomea kwa nabii kutoka kwa tatu. Kwa sababu ukisoma wewe sio ofisi yako, utaelewa vibaya. Mwenye ofisi hata kielewa vibaya, Mungu anajua jinsi ya kuenenda naye. Hivi mlijua kwenye neno la Mungu, mtu mwenye ofisi husika ambaye yuko kwenye hiyo ofisi anawakilisha hiyo ofisi ya Mungu. Hata kikosea Mungu hampigi. Wanarekebishana na Mungu anajua. Lakini wewe ambaye sio ofisi yako, hata upatia na kupiga, hata ukosea na kupiga, vyote viwili. Yaani ufanye vizuri unapigwa, ufanye vibaya unapigwa, kwa sababu sio sehemu yako. Mwenye ofisi hata angekosea wanajuana na Mungu. Amina. Watu wengi hawajajua hiki. Ukuhani, huduma ilikuwa ya makuhani Walawi. Uzia nafasi yake ilikuwa ni mfalme. Akafanikiwa akiwa mfalme, ndio baraka za Mungu zilikuwa zinamiminika akiwa mfalme. Akaona makuhani wafanyi vizuri vile anavyoona, kwa sababu alishabarikiwa kuwa mfalme na mkono wa Bwana uko juu yake tangu utotoni. Tangu ni kijana alitawazwa kijana kuwa mfalme na roho wa Bwana iko juu yake, akaona anaweza kufanya chochote.
akavuka mipaka ya huduma yake afanye na ukuhani. Na akaona taboresha kuliko wao wanavyofanya kizembezembe. Alivyotaka afanye nini kitokea? Ukoma. Na anachofanya ni kazi ya Bwana. Na anania njema. Na anakusudi njema. Hupati thawabu kwa Mungu kwa kufanya kwa makusudi mema nje ya mapenzi yake. Hata ufanye vizuri na unania nzuri, kama ni kinyume na mapenzi ya Mungu, huna thawabu yoyote. Wote tunamjua Daudi, alivyokuwa mtu mzuri wa Mungu, mcha Mungu, anayependeza moyo wa Mungu. Daudi mzuri, amejazwa Roho tangu akiwa kijana. Haleluya. Na alitawazwa kuwa mfalme na mtu wa vita. Siku moja akaingilia kazi ya nabii. Alifanikiwa. Sasa nimeona tuchukue sanduku la Bwana tulete mjini mwa Daudi ili watu wamtake shauri Bwana. Hiyo ilikuwa ni kazi ya nabii, kuleta neno. Nabii ndiye neno la Mungu humjia, sio mtu mwingine. Nabii ndiye ana Bwana sema hivi. Nathan alikuwepo pale hajapata ufunuo, lakini Daudi amepata ufunuo. Na jambo lenyewe ni jema, tena zuri, la kuleta ufufuo, uamsho. Nani anakataa kuleta uamsho kanisani? Daudi alikuwa na wazuri, akiwauliza maakida wanasema udumu milele mfalme, hiyo ni Bwana. Akaenda kwa makuhani wanasema ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana. Akakosa kuuliza mtu muhimu ambaye ndio ofisi yake. Nabii wa kizazi hicho alikuwa anaitwa Nathan. Nathan akaona wanaendelea, akasema ala, kwa hiyo leo Mungu amepindua gari lake. Kwamba leo Mungu hanitokei niwaambie watu neno la Bwana, ila Daudi ndiye anawaambia. Daudi alipochukua ile sanduku alifikisha. Na sababisha na vifo. Kwa sababu amekaa sio mahali pake. Kwa hiyo nataka ujue, mtu anayehusika na ndoa ni mchungaji peke yake. Hata angekosa, tena nitakuonyesha, yeye ndiye pekee huduma iliyopewa. Wakati mwingine ikitumia neno likagoma, Mungu ameipa izini ifanye vile inavyoweza kuokoa roho za watu. Ndio pekee huduma pekee, sio mwinjilisti, sio mwalimu, sio mtume, sio hata nabii, mchungaji. Musa alipotatua swala la ndoa pale kwa ni mchungaji. Paulo alipotatua swala la ndoa alikuwa katika huduma ya kichungaji. Chungaji pekee ndio imepewa kutatua shida za watu kupitia neno. Na kama mahali ukitumia neno unaua, imepewa ruhusa ya kufanya vile ambavyo itaongozwa na Mungu. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, wape ruhusa. Nimetikwa kulingana na mazingira. Lakini sio neno. Paulo akakutana nayo kwa kanisa la kwanza kama mchungaji. Anaongoza kanisa la Efeso, mchungaji mkuu. Akutana na swala ndoa na taraka. Mahali ikagoma kupitia kutumia neno. Mungu anasema ikigoma, weka wazi, nakupa ruhusa, toa idhini. Ndio maana kama mwaminifu, hapa ni mimi si Bwana. Na Mungu akafanya nini? Akatiki. Hapa ni mimi. Sio Bwana, yani sio neno. Na akasema najua nina Roho Mtakatifu. Alikuwa anajaribu kutuambia na mjue kwamba nimeagizwa. Hai. Branham kama mchungaji, acha huduma ya nabii, mchungaji wa kanisa la mwisho. Akakutana na kesi hiyo. Wameoa mara mbili mara tatu. Wameolewa mara mbili mara tatu. Wengine ni wahudumu. Mwaka 63, tarehe 28 mwezi wa pili, mwaka 63, wakati ile wingu likimtokana, alipewa neno lote kuhusu ndoa na taraka. Alivyorudi akasema, nikihubiri hapa hakuna mwenye mke, italeta vurugu. Kwa sihubiri, nasubiri neema ya Bwana. Mchungaji ndiye amepewa hiyo, kwamba nikitumia neno, akitana kasa nina Bwana asema hivi, lakini siwezi kwa sababu nitavuruga baada ya kuponya. Kwa hiyo nasubiri neema ya Mungu. Alienda kuisubiri tangu 63, ikapita 64, ikaja 65, ndipo Mungu akamwita. Wingu likashuka mara ya wingu hili limeshuka mara pili kujibu swala ndoa na taraka kwa kumpa idhini. Ya kwanza ilikuwa ni neno, amri na sheria Mungu akaweka. Ikaonekana hakuna mwenye haki. Na nikuulize leo,
Wewe unayemshambulia unayeona kama sijui amefanyaje, nikuonyeshe. Unaweza kukuta nikapitisha hapa hiyo sheria ya Mungu, ukakuta huna haki hata hiyo. Walikuwepo Mafarisayo wameshika mawe, wamembana mwanamke aliyefumaniwa kwa uzinzi, na wanajiona wana haki, na wakamwendea Yesu ili naye wambainishe, wampige na mawe, wapata sababu, wamjumulishe na mwanamke mzinzi, wakadhani wana haki. Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunajua wewe unajali mambo ya Mungu, wakatangulia kumwekea msingi. Wewe ujali sura ya mtu wala nani wala cheo, unafuata neno la Mungu kwa maandiko matakatifu ambao Mungu aliyanena toka mlima Sinai. Neno, maandiko matakatifu, Bwana asema hivi, mwanamke aliyebainika kwa uzinzi akafumaniwa kwa ushahidi wawili watatu apigwe na mawe mpaka afe bila huruma. Wewe unasemaje? Unalukaje hilo? Unasemaje? Yesu akubishana nao. Alinama kwenye dhambi ile ya mwanamke. Na mwanamke alikuwa amekaa hapa anasubiri mawe yaanze kugongwa. Yesu kisabi anasema alinama akaandika chini mara ya kwanza. Akaja kainuka asema ambaye hajawahi kufanya dhambi hata fanya dhambi awe wa kwanza kumtupia mama huyu mawe. Biblia inasema akainama mara ya pili. Mara ya kwanza alikuwa anaiandika kama ilivyo. Kwamba ni kweli. Na nabii akija huwa kwanza anaeleza vile ilivyo. Alafu naye amekuja na neno la rehema. Huo ni muhuri wa saba. Huwa anakuja kwanza na mihuri sita. Kisha muhuri wa saba huwa haujaandikwa. Lazima awaonyeshe watu wa saa yake kile Mungu amewakusudia kuwafanyia neema ya ajabu. Alivyoinama mara ya pili kaandika. Biblia ikasema wakabainika na dhamiri zao. Watu hajui Yesu alikuwa anaandika nini. Alikuwa ameandika mwanzoni, ni kweli sheria imesema, neno limesema, atakayefumaniwa kwa ushahidi, watu wale watatu apigwe na mawe mpaka afe. Vipi ambaye amezini lakini hajafumaniwa? Naye tumfanyeje? Ndio maana akasema ambaye hajawahi kutenda dhambi na awe wa kwanza kumpiga mawe. Alivyoinama alianza kumbainisha mmoja baada ya mwingine. Wewe cha kupewa, juzi ulikuwa na mama cha wageni kwenye gesti ya mtakuja, ila hakuna aliyekuona. Lakini hapa nataka nikuumbue, alitupa jiwe peke yake akaondoka. Mmoja baada ya mwingine, na ilikuwa inafunuka kwa muhusika tu. Wengine walikuwa hata wakiona hawajui alichoandika. Mungu alikuwa na hukumu moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Wote wakakutwa wana hatia, wote wakakutwa watapigwa na mawe. Maana sheria ilikuwa hivi mpaka kubainike. Usipobainika ukishafanya uzinzi haujakuona umepona. Kwa sheria ilikuwa ya maonezi. Kwa nini watu husomea sheria? Na sheria, kuna sheria, unawasomea sheria, wanaitwa mawakili. Kuna sheria na sheria. Sheria moja hujibu sheria nyingine. Sheria moja hukinzana sheria nyingine, afu ikanyosha jambo. Na Biblia ndivyo ilivyo. Kwa hiyo, leo hii tukileta swala la ndoa, unaweza kukuta hapa, labda wakabainika wawili ndio angalau wamepona. Wengine wote tukatafuta pa kutokea. Kuulize. Kwa sheria ya ndoa na taraka, tangu ulivozaliwa uwe hujawahi kugusa mke wa mwanamke yeyote, kuanzia ujanani mwako hujawahi kugusa mwanamke yeyote, hujawahi kumsemesha hata kukuambia nakupenda, utakuwa huna hatia kama hujawahi kufanya hivyo. Ni wangapi ulishawasemesha unawapenda na hukuwaoa? Ni wangapi ulishajichafuka tembea nao na hukuwaoa? Wote wale tukija kisheria ni wake zako, una wake wangapi? Wote wanaume ulioahidiana nao mtaoana hukuolewa nao. Wote ambao ulitembea nao ukajichafuka binti hukuolewa nao. Wewe una wanaume wangapi? Tuje kisheria sasa tuone kama kuna mtu atapona.
Lakini unaweza kumnyoshia kidore ambaye unaona na wanawake wawili watatu wanaonekana. Unasema huyu hawezi kuokoka, apokee tame za Bwana. Wewe je? Wewe uko na wengi, ila shineno tu limekurehemu. Kwa hiyo kwa swala la ndoa na taraka ni gumu kuliko watu wanavyolichukua. Ndipo Mungu akaweka mioyo yenye huruma ya kichungaji. Roho yule yule wa Kristo ndani ya wachungaji wa kweli. Ndio leo anatatua jambo, naanza kulaumu kwa sababu hujui. Wewe huna huruma na wateule, ndio bado unafanya vyovyote. Kwamba wafe sijui, waniwaumize sijui. Roho ya kweli haiumizagi waumini. Huwa inatafuta njia ya kumponya. Huyu amevuruga ndoa. Huyu amevuruga maisha. Huyu bado hajajua ujumbe ni nini. Na nikitumia sheria naua. Unakumbuka wale wanawake wawili? Waliali mmoja kalalia mtoto wake. Wakaamka asubuhi hakuna ushahidi. Ni wao wenyewe. Kesi kaenda kwa mfalme. Kila mtu anasema aliye hai ni wangu, aliye hai ni wangu. Mfalme alikuwa na hekima ya Roho Mtakatifu. Alikuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kile kipawa kinafahamu tabia. Kinajua aliye mama halisi ana huruma kwa mtoto wake. Na leo mchungaji halisi, mama halisi ana huruma kwa watoto. Soma majukumu ya mchungaji. Namba moja, awe mwenye kuhurumia mioyo ya watu na kutafuta maslahi ya kiroho kuliko chochote. Maslahi ya kiroho, ustawi wa kiroho wa kanisa, ustawi wa kiroho wa mtu binafsi, kwamba huyu ili afike mbinguni. Ndio huduma pekee itajibu siku ya hukumu. Sasa watu mnaingilia huduma za watu. Laumu laumu, hata sio huduma yako. Mwenye huduma anajuana na aliye mtuma. Na pengine amemwambia fanya hili jambo hivi na wewe hukuwepo. Wewe u nani mhukumue mtumishi wa mwingine? Maana hata kumweka hudumani hukumweka. Hata hujua aliagizwa nini. Hivi ndivyo ambavyo Miriam alikosea kumhukumu nani? Musa. Hata ilibida, yani angekuwa na busara vya kutosha ilikuwa aende kwa Musa. Sijaelewa. Neno limetoka kinywani mwako kwamba tusioe nje wala tusiolewe. Mbona umeoa nje? Angemwambia sababu ni nini? Angeambia hata mimi sikulielewa, ila Bwana aliniambia nikaoe. Hiyo hapo kulikuwa na swali. Na kali lijadili pembeni, kaliteta, kalisengenya, akasema hey, hey, yani wachungaji wa sasa hivi. Yaani hawajua hata ujumbe. Nikwambie, wewe hujui mchungaji ni nani. Ndio shida nyingine hiyo. Watu hawajui mchungaji ni nani. Wanajua mchungaji ni mwanadamu, Elatani mwanadamu, nani Chidae mwanadamu, Fredi mwanadamu, sio nani. Mchungaji ni Kristo. Na yeye akitoa kipawa huwa kwa ajili ya kusaidia watoto wa Mungu. Vaa hicho kiatu, kama wazia ungevaa hicho kiatu na kesi hiyo ungefanyaje? Mungu atujalie sana. Anaelezea ndoa na taraka, Mungu alimfunua Branham. Na mimi ukweli, na kama ungeingia miongoni mwa makanisa ungekirarua kitu hicho vipande vipande. Ambalo labda unapaswa kufanya, lakini nini? Afadhali ni waachie wachungaji, ni waachie tu wachungaji wa makanisa wachukue kanda hiyo na hebu waicheze, na ndipo wanaweza kuongoza kutoka hapo na kuendelea. Wanaotaka wachukue ujumbe wakana wando anataka ni nani? Tayari sasa wachungaji tu. Twende mbele. Anasema, lakini ningetaka tu kuunasa huo, kuonyesha ukweli wake halisi. Ninaamini huo ndio huu ndio wakati ambapo siri hizi siri zitamalizika, zitakamilishwa. Aya 38. Lakini kumbukeni ni kwa ajili ya wahudumu tu, yani wachungaji. Ninyi njoni, akaita kusanyiko. Ninyi njoni. Ila na msikilize. Kwa aliwaalika tu waje wasikilize. Ndio ujumbe uliohubiriwa nyuma ya pazia. Kama Musa. Musa alikuwa akitaka kuhubiri, ametoka mlimani na upako, walikuwa wanaweka kitambaa usoni. Ndio anatoa unabii kwa upako aliyokuwa nao.
ujumbe kizazi hiki uliowekewa kitambaa kwa Branham ni wa ndoa na talaka, ni wa mchezo. Ili uone userious, unajua watu wanaichukulia lele mama. Ndio ujumbe pekee waliwekaga kitambaa. Branham alihubiri bila kuwaona watu. Nyuma ya pazia kama siku za Musa. Na ana Bwana sema hivi, na nguzo ya moto ndio imemwagiza kafanye. Na alipokuwa anaelezea mwishoni akasema bado sijasema alichoniagiza. Kiko chenyewe kiko mwishoni. Ndio akamalizia. Sasa nendeni na wake zenu, mmesamehewa kwa ajili ya ujumbe huu. Haijarishi umekosea vipi, umesamehewa. Ndicho Mungu, ndicho nabii alikuwa anasubiri Mungu amwambie, kwa sababu ana watu walioamini ujumbe kwa umbali. Hivi alete nena waue. Huduma ya Kristo huwa ina huruma. Ndio huruma ile ilikuwa kwa Musa. Anasema kuliko kuwaua wao niue mimi. Hiyo huduma imekuja kwa Branham, makuta watu hawana ndoa. Akihubiri anaua. Asa Mungu sihubiri. Naomba neema. Neema ikashuka. Na sasa wamesamehewa. Waambie wamesamehewa kwa ajili ya ujumbe huu. Ndio wakaja na ujumbe wa ndoa na taraka. Afu watu wanajisomea wanaanza, unaweza kwa wao pale, unaweza kwa wao sini, kwa kutojua. Na hata sio wachungaji. Wanajaribu kupotosha ukweli. Ujumbe huu umeelekezwa kwa wachungaji wa kweli peke yao. Wakae chumbani, wausikilize, alafu waombe Mungu, Roho wa Bwana waongoze kuanzia hapo. Wanaweza kusaidieje watu? Watu leo hawana huruma na mioyo ya watu. Hawana huruma na nini? Na Wakristo. Kama wanawake wale aliyelalia mmoja mtoto, ndipo Suleman akasema ulete upanga. Lakini shida haikuwa kukata mtoto. Shida ilikuwa napima aone mwenye huruma. Anayehurumia mioyo ni nani? Akakuta yule mmoja ambaye sio mtoto anasema, basi tugawane tukose wote. Anasema hapana, naomba mwenzangu amletu. Mletu. Naomba mletu. Ndio Suleman akasema mrudishie mwenye mtoto wewe. Mrudishie mwenye mtoto. Huduma ya kichungaji huwa inaangalia maslahi ya kiroho. Inaangaliaga huyu mtu na msaidiaji. Si kwa maana ya kulivunja neno. Kwamba neno hapa linamhukumu moja kwa moja, hana haki. Lakini nafanyaje? Aende mbinguni, nafanyaje ili aende mbinguni? Niue au niponye? Kwa hiyo hiyo kitu ndio inakuaga kwa roho wa kweli kurehemu, kama alivyomrehemu yule mwanamke waliyetaka kumpiga na mawe. Yesu mwishoni akasema, mama, washtaki wako wako wapi? Yeye alikuwa anajua kuna rundo la watu liko nyuma nimeshika mawe, kuangalia anakuta hamna hata mmoja. Asa hakuna aliyekuhukumu, hata mimi sikuhukumu. Enenda zako usitende dhambi. Hakimu alikuwa amekuja kuwa wakili. Wakili huwa anakutetea na sheria ulizozivunja. Kabisa umeua kabisa. Ulipouua kaweka kwa safi tukatupia mtoni. Makosa mengi mengi sheria ikikuandika hapo, sheria ya kuua na kubeba maiti kuisumbua kuua, kuna makosa mengi unaweza kukuta hapo na makosa hata 10. Lakini mwanasheria anataka kumsimulia ulivyolitenda hata kwa kusudia. Afu aone atumie sheria gani kukutetea. Yesu Kristo amekuja anatutetea. Tulikosea kwenye sheria za Mungu, hatukuwa na haki yoyote. Na akaona hakuna hata mmoja ataingia mbinguni. Hakimu akaja kavaa magwanda ya wakili. Tendo la Mungu kuvaa umwili akawa Yesu, alikuwa amekuja kutetea mwanadamu mwenye dhambi. Akakaa mahali pa mwenye dhambi ili amtetee kwa sheria zake mwenyewe. Kwa sababu kwa sheria za Mungu hakuna mwenye mwili angetimiza. Hakuna hata mmoja. Hatokolewi kwa sheria. Tunaokolewa kwa neema. Haleluya. Kwa njia ya imani. Hicho ni kipawa cha Mungu. Amina. Na Bwana Yesu awabariki kwa wingi. Sikilizeni hili jambo. Nabii anaona na ujumbe. Anaweza kalalua akiuleta, utalalua vipande vipande. Anasema, afadhali niwaachie wachungaji, niwaachie tu wachungaji wa makanisa. Wachukue kanda hiyo na hebu na waicheze, na ndipo wanaweza kuongoza kutoka hapo na kuendelea. Lakini ningetaka tu kuunasa huo, kuonyesha ukweli wake halisi. Ninaamini huo ndio wakati ambapo
Huu ndio wakati ambapo hizi siri zitamalizika, zitakamilishwa. Lakini kumbukeni ni kwa ajili ya wahudumu tu. Yaani wachungaji. Ninyi njoni ila namsikilize, lakini kanda yenyewe hebu unaona? Maana ikiingia miongoni mwa kusanyiko na wengine wako hivi na wengine wako vile na kutoa maoni yao wenyewe, ndio shida ambayo washirika wanafanya. Wanatoa maoni yao wenyewe. Amen. Soma sasa. Unaona mchungaji, wachungaji bwana siku hizo unaona anafanya maoni yao wenyewe. Bila kujua hicho kitu ni kitu gani. Huduma ina kitu special. Huwa inaangalia vile mshirika haangalii. Kama tungekuwa na huduma, tuseme tuna huduma, afu naona maandiko ninavyoyaona, huduma iko wapi? Huduma, na baba anasema huduma ni mfano wa kisindano cha almasi. Wengi wazee kama hawa na baadhi ya wengine mmekuwa hapo nyuma, mnakumbuka vile vi radio prayer vilikuwa na sahani kubwa, leo wanaita CD, wamefanya ndogo, lakini zamani kwa kubwa. Unaiweka hapo, ukiangalia hivi huoni chochote. Santuri zile. Unaona tu ni kisahani tu. Huwezi kusoma wimbo hauonekani. Lakini kile kisindano cha almasi kikiguswa pale na pengine kikiregea, wanakandamiza na shilingi ili kishike vizuri. Chenyewe kinakuimbia wimbo usioweza kuona. Kwa lugha nyingine kina kipawa cha kugundua kitu ambacho wewe kwa macho ya kawaida huwezi kaona. Ndivyo huduma ilivyo. Ikisomaga hivi naona kitu ambacho mshirika haoni. Ndipo naweza kukuambia hapa Mungu anasema hivi, wewe ukisoma hupaoni. Hata ufanyeje huoni. Kwa sababu kipawa hicho kimetumwa kusaidia watoto wa Mungu. Bwana atujalie sana. Amen. Sikiliza hapa. Anasema, nami nawataka ndugu wa hudumu, yani wachungaji, wawe na huu kwenye chumba chao cha kusomea, kisha waanzie hapo. Maana hao ndio wanaowajibika, hao ndio wanaowajibika. Ala. Kwa ujumbe wanao anataraka ni wa wachungaji peke yao. Masuala ya ndoa, umeshaona wapendwa, masuala ya ndoa anayetakiwa kuyashirikia ni mchungaji. Sio mtu. Na mchungaji akitatua jambo na wewe una swali, mwende. Usilijadili huko, usitaingia makosani, hujajua kwa nini amefanya maamuzi yale. Mbona umwendee? Kwani ni shida? Si muendee na sasa mchungaji sijaelewa. Hii iko hivi na iko hivi. Mimi ninavyoelewa akifanya hivi huwa haiwezekani. Mbona naona tena nafanya hivi? Alafu atakwambia. Kwamba kwa nini nafanya hivi? Eza utamsaidia kama kweli yuko makosani, utamsaidia. Unaweza kumsaidia hata mchungaji sawa. Lakini vipi kama nalaumu na hujamwendea? Na vipi kama yuko sahihi? Na unalaumu kitu ambacho hata hujui. Mili amalilaumu kitu ambacho angeuliza asinge adhibiwa. Lakini yeye alikiteta pembeni kwa kulaumu na akaingia shidani. Mungu atusaidie sana. Kwa leo tunaishi na watu hata makanisani ya ujumbe hawana hofu ya Mungu. Naweza kukaa kikundi wanateta mchungaji kwa sababu hajui hata mchungaji ni nani. Nashukuru Mungu alimpa ufahamu Daudi, alijua mchungaji ni nani. Kwa lugha nyingine alijua aliyepakwa mafuta ni nani. Mtu aliyepakwa mafuta, leo watu hawajui aliyepakwa mafuta na si apakwa mafuta. Sasa tunaishi kizazi kiofu. Mtu aliyepakwa mafuta ukimgusa imekula kwako. Sio vitisho, lakini mimi sijajua ni nani amepakwa mafuta, lakini kwenye ujumbe kuna watu wamepakwa mafuta. Ukimgusa inakula. Daudi alielewa hivyo. Sauli amepakwa mafuta. Hata kikosea sigusi. Hata kikosea sigusi. Umeshaona? Na hata alipompata akakata tu nini? Akakata sehemu ya chini kidogo. Akamwonyesha kukuua ningeweza, lakini wewe ni mpakwa mafuta. Siwezi kumgusa maziwa Bwana. Hivyo. Leo watu hawana heshima. Unaona? Kwa hiyo tunapaswa tuwe na hofu ya Mungu jinsi hiyo, kujua kwamba hatupaswi kuhoji kitu ambacho hatujakijua maana yake na hata hatujamuuliza mhusika. Mhusika kihubiri kitu na hujaelewa, usikijadili. Mwendee mkaongee naye tena kirafiki na kwa roho ya upole, alafu utapata jambo lenyewe likoje. Bwana atujalie sana. Mchungaji anaweza katembea na jambo ambalo wewe mshiku nalijua vizuri kuliko yeye. Mungu anaheshimu mchungaji. Mchungaji mmoja aliendesha meza ya Bwana akawa anawaza,
Huwezi kula bila kunawa. Kwa vyovyote chakula wananawaga ndio wana kula. Kwa hiyo akawa naanza na kutawaza miguu. Yeye ni mawazo yake madogo. Akawa naanza na kutawaza miguu. Ndipo wanakula meza Bwana. Akaenda mchungaji mgeni. Mhudumu mgeni akahubiri jinsi ya meza Bwana inavyotakiwa iwe. Kwamba kwanza anasoma maandiko, anakuja wanapokea mkate wanarudi. Utasoma tena kupokea divai watakuja. Afu mwishoni tamaliza kutawaza miguu. Alipomaliza huduma, mchungaji mwenyeji akasema, "Nashukuru mchungaji kwa kutusomea, lakini mimi bado sijaliona. Washirika, tutaendelea na hii ninayofahamu mpaka Mungu atakaponionyesha vizuri." Na huyo ndio mchungaji anayeelewa kwamba uchungaji ni nini. Sana bana sema, sisi wachungaji tuna haki ya kuhoji chochote. Kwa sababu nataka tuwape watoto wa Mungu kitu cha uhakika. Na Mungu hakuhukumu kwa sababu kuna kitu bado hakijafunguka. Sasa anayeweza kukupa kitu kimefunguka ni aliyekutuma. Na mchungaji yule alikuwa mwaminifu sana akiendelea na utaratibu wake wa kutangulia kutawaza miguu, na ndio anakula meza ya Bwana. Ndipo siku moja Mungu akamuonyesha vizuri, akawa na uhakika. Si kuambiwa ambiwa, lazima huu umefunuliwa vizuri. Akasema, "Sasa wapendwa, nimeliona. Sasa tunaanza na mkate, tunakuja divai, tunamaliziana kutawazana miguu." Hivi ndivyo mchungaji wanatembea na neno la Mungu. Bwana tujalie sana. Najua watu wamechoka, na malizia ya mwisho tu. Mungu abariki sana. Niwieni radhi kidogo, kidogo tu. Bwana Yesu abariki. Najua nimepitiliza muda sana sana, lakini najua hii itasaidia. Naamini ni dawa. Hebu naisaidie kidogo tu. Niwieni radhi kidogo, nihurumieni, nivumilieni samani kidogo tu. Amen. Mnampenda? Kwa hiyo nitaka tu mjue kwamba wanaowajibika kwa jambo hilo la ndoa na taraka ni wachungaji. Migogoro yenu ya ndoa, ndugu Evaristi na dada Tusekile, migogoro yenu ya ndoa au shida au chochote masuala yanayohusu ndoa, msipeleke hizo kesi kwa mtu yeyote. Yeyote, hata rafiki zenu msipeleke. Hebu lishurusheni nyinyi wenyewe, kwa sababu mlipendana wenyewe. Mkishindwa kabisa, break ya mwisho ni mchungaji. Bas, na ndoa yenu itadumu kuwa vizuri, haitakuwa na shida. Bwana atusaidie sana. Lakini sasa unatawanya kwa marafiki, unatawanya nini? Kwa lugha nyingine, kama ni dada wewe kwenye ndoa, unamvua mume wako nguo, unamwanika hadharani, afu bado unaishi naye na unajaibisha wewe mwenyewe. Kama ni mwanaume, unamsema mke wako hadharani, hata kama anakojoa kitandani usiseme si ni wako wako. Sasa unajiaibisha wewe mwenyewe kwamba mke wako ni mkojozi. Kwa nani? Ili upate nini? Hiyo ni siri yako. Mtamalizana naye huko huko. Hivi ndivyo tunapaswa tuishi. Bwana tujele sana. Sana utamwenda mchungaji kwamba tuombee, tuna shida. Sio ana shida, tuna shida. Tuombee mchungaji, tuna shida. Kuna pepo fulani imetukamata. Kwa hiyo tuombee. Na wakati mwingine hata mchungaji humwambii moja kwa moja, kwa sababu ya maslahi fulani. Tuna shida hapa mchungaji. Tuombee. Tuombee. Tuna shida, kuna pepo fulani inatukamata, tuna hatuendi vizuri, tunachafua kitanda. Hata usisemi mke wako, kwa hata sijue ni nani. Kwani si ni hiyo? Hivyo hekima hizo, unaweza kufanya hivyo. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo najaribu kuonyesha jinsi ambavyo tunapaswa tuliendee hilo. Kwa hiyo hiyo ndio sababu nyingine ya tano, kwamba watu wanapeleka kesi kwa watu wasio husika. Tunapaswa tupeleke kesi za ndoa na taraka kwa wachungaji. Mwisho, upendo wa ndoa leo umepoa kwa watu. Kwenye ujumbe wa Kumbukumbu za Mungu zilizojaribiwa na wakati, aya 28, "Nami nilikuwa nikizungumza kuhusu wanaume kupoteza upendo wao kwa wake zao, wala hawapendi kama ilivyo walivyofanya walipokuwa wapenzi. Aibu kwenu." Mnapaswa kuwapenda yeye, mnapaswa kuwapenda yeye. Siku zote ni kipenzi chako kabisa. Hiyo ndio sehemu anayopaswa kuwa nawe, unapaswa kumtendea hivyo. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Ya mwisho kabisa, na nukuu ya mwisho, natakuwa tunasimama tuwafungishe marusi wetu. Sababu ya Mungu kumuumbia Adamu mke, mlishawahi kuijua? Kwa sababu kiumbe cha mwisho kuumbwa ni mwanaume.
Na Mungu akamaliza kazi na akapumzika, mwanamke hakuwepo. Na Adamu akavipa vyote majina, mke hayupo. Yeye amekuja nje ya umbaji wa siku sita, na ndiye kiumbe pekee aliye mdhaifu kuliko viumbe vya kike vyote duniani. Ndio pekee aliye mdhaifu. Na sababu ni nini? Mungu alitaka afunue sifa zake. Lakini kwa nini Mungu alimpa Adamu mke? Hii hapa, ndugu anaweza kunifasiri, ninanukuu tu hii ya Kiingereza moja, thirsting for life, kuonea kiu uzima. Aya 39. Greatest thing God gave man outside of salvation was a wife. Kitu kikuu ambacho Mungu alimpatia mwanaume nje ya wokovu ilikuwa ni mke. Zawadi kubwa kuliko zote. Greatest, not great. Not greater, not great, greater, great. Ni greatest. Kubwa kuliko zote. Aha. Kubwa kuliko zote ni mke nje ya wokovu. Alimuomba kwa ajili gani? She was to comfort him. Alikuwa ni kwa ajili ya kumfariji. Comfort. Ili kumpa raha. Ili kumpa raha. Aliumbwa mwanamke, aliumbiwa Adamu mwanamke ili kumpa raha. To help him. Kumsaidia. To bless him. Kumbariki. Wadada mnasikia? Mliumbwa ili umpe raha mwanaume, ili umsaidie, ili umbariki. Sasa kumbariki nini? Kufanyaje? Kumsifu. Msifie wa kwako kwamba wewe ni kidume peke yako. Kuna kidume kama wewe? Baba wa mipango, baba wa hela, baba wa miradi. Hata kirudi na 500 nyumbani, msifu, mtie moyo. Mtie, mwanaume akikosa hela ni ugonjwa namba moja. Kwa hiyo wewe ndio wakumfariji ili aendelee kusurvive. Ndio maana leo wanaume wengi wanakufa kabla wakati kwa sababu hawana wamfariji. Wanavunjika moyo, wanapata frustration, wanapata kufadhaa na mwisho wanakufa. Vidonda vya tumbo, mara pressure, mara kisukari kwa sababu hawana mfariji. Mfariji mume wako, mfariji. Mwambie, mtie moyo, namaanisha mbariki. Kama sala alivyo mbariki. Bwana wa Bwana mwenye mali, mtawala, mfalme. Ndivyo mwanaume alivyo. Mpe sifa zote. Alafu hata na madeni mwambie yataisha baba. Yataisha. Mimi nina kamchezo fulani huku nitakupush. Msaidie mwenzako kwa sababu akiondoka duniani kuwa mjane ni jambo baya. Msaidie. Why he was to bless him. Unapaswa kumbariki. Ilikuwa mbariki. To console him. Kumfariji. Hiyo comfort na console, maneno mawili tofauti. Comfort, kumpa raha. Lakini to console, kumfariji. Amina. To be a real companion to him. Kuwa mwenzi wa halisi kwake. Yeah. And be a real companion to him. And today it is degraded. It is degraded, sorry. Leo hii imeshushwa chini. Yeah. And demoralized. Na imefanywa imepoteza maana. Imepoteza maana yake. Mm. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo wapenzi. Wapenzi mlio hapa, mlio tuweka hapa, tukaja hapa kwa ajili yenu. Mjue kabisa kwamba ndugu Everest, kwamba Mungu alimpa Adamu mke kwa ajili ya kumpa raha. Leo unaenda kupata raha. Kama hakutakuwa na pinzani lolote, pingamizi lolote, unaenda kumpata mtu wa kukusaidia, na mtu wa kukubariki, na mtu wa kukufariji, na mtu ambaye atakuwa mwenzi halisi. Mwenzi halisi. Mwenzi halisi ni mke. Ukishampata leo tusekire, marafiki wote wanakuwa wa pili. Huyu ndio namba moja. Huyu ndio msiri wako. Huyu ndio kila kitu kwako. Weka mipaka. Amina. Huyu ndio mwenzi wako halisi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mnampenda. Mke wako makosa yake yote yanaishia kwako. Usichukue makosa ya mke ukayanika. Usimchukie mke wako kwa sababu amekosea na mdhaifu kitu fulani. Leo nasema jambo kubwa, hata mnielewe, hata msinielewe vibaya, mnielewe vizuri. Mke wako hata amefanya jambo fulani baya na la aibu, upasi kumwambia mtu yeyote. Huo ni mzigo wako wewe mwenyewe. Ficha aibu yake, hasa
ya ndani na usu ndoa. Hatme mfumania usimambia mtu yeyote. Yani unamtangaza ili weji. Masa unajaibisha wewe. Mke wako hata amefanya jambo baya vipi ni wa kwako. Muhifadhi. Muhifadhi na mtetee. Adam wa kwake alikosea na mnyama. Uliona anatupa. Alibeba. Alibeba na huku mama ana mimba ya mtu mwingine. Alibeba. Unasema wengi leo mnashindwa kudumu na ndoa kwa sababu mnaichukua vibaya. Hamjajua maana ya ndoa. Huyo mtu amedumu nawe miaka yote. Huyo mtu amedumu nayo milima na mabonde. Shetani amemtegea tanza kaingia shidani. Kwamba makosa yake yamefuta wema wake wote. Mbebe. Hifadhi. Afu ikabidhi kwa Mungu. Afu Mungu atakusaidia. Dada, usipambane na mume wako. Kwa njia yote ile. Ukitaka ndoa yako ikushinde, unapambana na mwanaume. Lawama, mwanaume hapendagi lawama. Lawama, lawama, lawama. Hapendagi. Kelele mwanaume hatakagi. Kelele kwa mwanaume si ni ugonjwa gani? Hatakagi mwanamke mwenye kelele. Hata usihangaike kukagua simu. Mkifanya hivyo mtaishi kwenye sheria ambazo hamtazitimiza. Kwa sababu tunaishi ulimwengu wa waovu. Mtufuata mwandikia hata message hana hata mpango, hata ujui chochote. Na unaikagona. Unaona sasa? Ndio mshaonaishia. Makelele hayo yatasababisha msishi kwa raha. Hampasi kukagua na simu zaidi ya yote mkabidhi kwa Mungu na yako kukabidhi kwa Mungu kisha mtegemee Mungu. Afu Mungu atamaliza mambo yote. Bwana awabariki sana.